Safiri, wateja wako watakuwa ni nani? Unataka kufungua kanisa, wateja wako watakuwa ni nani? Unataka kufungua hospitali, wateja wako watakuwa ni nani? Labda umeamua kufungua shule, labda shule inaweza kuwa wateja wake ni tofauti. Kwani wateja wa shule ni nani? Kwa hiyo watu ndio wanafanya maisha yawe ya thamani kuliko vitu. Ukiona mtu anathamini vitu kuliko watu, ni mtu ambaye ajui thamani ya watu. Kila mtu Mungu anayekupa ni hazina Mungu amekupa. Leo kati ya vitu ambavyo tunaweza kumshukuru Mungu kama Tanzania, lakini pia kwenye kizazi hiki, lakini pia kwenye kanisa hili, ni Mungu kutupa zawadi ya mtu. Sasa nataka umshangilie Mungu tena kwa ajili ya huyu mtumishi wa Mungu baba yetu. Hebu ufanye vizuri tena. Huku ukimwambia Bwana Yesu nakushukuru kwa ajili ya zawadi hii ya mtumishi wako. Bwana Yesu nakushukuru kwa ajili ya uhai wake. Hebu tamka pia neno la baraka kwa ajili ya baba yetu na familia yake nzima na mama yetu, Mama Messi Kupa. Tamka tena neno la baraka juu yao. Tamka neno la baraka juu ya uzao wao wa kiroho na wa kimwili. Hebu sema neno, hebu sema kitu, sema kitu, sema kitu. Sema kitu. Nataka nikusikie ukisema, nataka nikusikie ukitamka baraka, nataka nikusikie ukituma neno la maombi, neno la ulinzi, neno la uzima, neno la afya, neno la mpenyo. Nataka nikusikie ukitamka. Tamka sasa. Wamekutamkia sana, wamekuombea sana. Ni zamu yako sasa kutamka kwa ajili yao. Ni zamu yako kuomba kwa ajili yao. Moja ya kitu unaweza kukifanya sio tu kutoa sadaka kwao, lakini pia ni kuwaombea. Bwana Yesu tunakushukuru kwa ajili ya zawadi ya mtumishi wako baba yetu Askofu Dickson Cornel Kabigumila pamoja na mama yetu Mama Messi Kupa. Asante pia kwa ajili ya uzao wao wa kiroho na wa kimwili. Lakini Bwana tunakushukuru pia kwa ajili ya maono uliowapa, na Bwana zaidi sana tunakushukuru kwa ajili ya sisi sote ambao umetuweka chini yake. Yesu asante. Endelea Bwana kumpa afya mtumishi wako. Mpe hekima isiyokuwa ya kawaida. Bwana endelea kumpa afya. Endelea kumlinda, mtunze, muhifadhi kwa nguvu yako na kwa mkono wako. Bwana Yesu endelea kumpa neema ya kudumu kwenye utakatifu. Endelea kumpa neema ya kukupenda na kukufuata zaidi. Ili Bwana kama anavyokufuata na sisi tuendelee kukufuata. Kama anavyokupenda na sisi tujifunze kwake kukupenda. Katika jina la Yesu tunaamini ya kwamba Bwana haijaisha kwa habari ya baba yetu na taifa la Tanzania na kizazi tulicho nacho. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, maono uliyompa Bwana hayataishia hapa, yataenda kila mahali duniani, na tutayabeba kwa maombi, tutayabeba kwa nguvu zetu, tutayabeba kwa sadaka zetu, tutayabeba kwa njia zote, hata yamefika kule yanapopaswa kufika, katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Tukisema hivyo wewe unamkumbuka nani? Tukisema hivyo unamkumbuka nani? Sema tena amen. Sasa baba yetu tunatamba naye. Kama hauna baba wa kiroho, na shida nyingi sana ambazo adui atakuwa anakuonea tu. Na baba anaendelea vizuri. Kama unataka kujua alikuwa anaendelea vizuri, kafuatiliwe jana, utaona ile ibada. Fact tulirudia tena kwenye maombi ya jana jioni. Kwa hiyo ukifuatilia pale utaona. Na neno la Bwana bado analo. Na upako bado anao. Na unabii bado anao. Majeshi. Leo tunaendelea kwa habari ya upako. Tulianza kujifunza kwa habari ya upako na aina zake. Upako na aina zake. Yaani leo Bwana wabatize watu wako kila mmoja kwa hiki kitu umekiita upako katika jina la Yesu. Na pia niseme Mungu awabariki wa baba wote walioko kwenye hii nyumba. Haleluya. Hebu tumshangilie Mungu kwa ajili yao pia. Nyie watu mna uchoyo, hata niambie kwamba nimewasahau. Hebu mshangilie Mungu tena kwa ajili ya baba. Haleluya. Haleluya. Naomba nirudie matangazo makubwa mawili ili nikianza kufundisha nifundishe moja kwa moja. Tangazo la kwanza ni tangazo la viti. Kuna mtu mmoja alikuja nikamwombea, na baada ya kumwombea akaniambia Bwana amemwambia atoe sadaka kwa ajili ya viti. Alisikia tangazo. Kwa hiyo nadhani mwasibu nikumbushe, baada ya hapa alinipatia 700,000. Hebu mshangilie Mungu kwa ajili ya hilo. Lakini pia tuna sadaka ile kwa ajili ya matendo ya huruma na upendo. Na tuwezi kama kanisa linalomwakilisha Kristo tukatupilia mbali utumishi huu ambao una thawabu kubwa. Bila nasema anayetoa kwa ajili ya maskini huwa anamkopesha nani? Bwana. Kwa hiyo moja ya njia ya kumkopesha Mungu, at least na wewe unamdai Mungu sasa. At least wewe unamdai Mungu sasa, ni kufanya utumishi wako kwa njia hii. Na mimi natangulia. Mimi leo naomba nikitoka hapa niambie kabisa mimi nitaweka 100,000 pale kwenye hiyo sadaka katika jina la Yesu. Na
Ngoja nikukumbushe siri moja, hatutoi kwa sababu tunavyo. Tunatoa kama kanuni. Hata kama ulikuwa hauna, unatafuta ili utoe. Unatafuta ili utoe. Yesu anasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Neno heri maana yake ni baraka, kutoa kuliko kupokea. Kwa hiyo naomba hizo sadaka mbili tuzifanyie kazi. Kana baada ya ibada hii tuwe na watu ambao wamemuona mtumishi wa Mungu Pastor Godwill kwa ajili ya kutoa hiyo sadaka, hasa ile ya matendo ya huruma, lakini umuone pia Pastor Esther kwa ajili ya hiyo sadaka ya viti. Majeshi. Sasa tunaendelea na nini? Upako na aina zake. Upako na aina zake. Kwa wale ambao kuwepo, nitarudia tu kwa ufupi sana. Nilisema upako ni uwezesho wa kiungu. Supernatural ability. Ni uwezesho wa kiungu. Na unaweza kuwa unasikia upako, ukahisi upako ni kwa ajili ya watu wa madhabahuni. Upako ni kwa ajili ya kila mtu. Kila mtu. Yaani kila ambaye amekuja duniani anahitaji upako. Unahitaji upako ili uweze, kuna mambo nitakueleza baadaye, lakini kila uliyekuja duniani unahitaji upako. Ni mfanyabiashara unahitaji nini? Upako. Ni mtu uko kwenye siasa na uongozi unahitaji nini? Upako. Unaingia kwenye ndoa au unawaza kuingia kwenye ndoa unahitaji nini? Upako. Unawaza kufungua duka lako mahali unahitaji nini? Upako. Unataka kufanikiwa kiuchumi unahitaji nini? Upako. Kuna vitu haufanikiwi bila kuwa na kitu kinachokuwezesha. Na nikakwambia shida sio kutokuwa na uwezo. Shida ni wewe kutokutafuta uwezo wakati ukiwa unapatikana. Anasema mtafuteni Mungu maadamu anafanyeje? Anapatikana. Anasema maadamu. Hilo neno, zingatia hilo neno maadamu. Maana yake kuna wakati watu watakuwa wanamtafuta Mungu wakati ambao atakuwa afanyeje? Apatikane. Kwa hiyo pia utafute upako maadamu unapatikana. Na leo upako hauko mbali, uko hapa kwa jina la Yesu. Sijaona watu ambao, nilisema ile kanisa ni la kijeshi kuanzia sasa Kwa hiyo namna unavyokaa ukae kinini? Kijeshi. Nimesema upako hauko mbali leo. Uko hapa kwa jina la Yesu. Sasa nikakwambia upako ni uwezesho. Luka sura 24 mstari 49. Luka sura 24 mstari 49. Yesu anawapa maelekezo wanafunzi wake. Anawaambia kaeni hapa Yerusalemu. Hata anasema natazama nitawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu. Ahadi itakuja, lakini Yesu anawaambia lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Hilo neno uwezo utokao juu maana yake upako ni uwezo utokao juu. Na kila kinachotoka juu huwa kinakuwa juu ya vyote. Yohana sura ya 3 mstari 31 anasema mtu yule aliyeshuka kutoka juu huwa anakuwa juu ya vyote. Maana yake upako unaoshuka kutoka juu au uwezo unaoshuka kutoka juu huwa unakuwa juu ya uwezo mwingine wote. Unakuwa juu ya uchawi, unakuwa juu ya uganga, unakuwa juu ya ugonjwa, unakuwa juu ya umaskini, unakuwa juu ya kila nguvu ya giza ambayo ingeweza kumuonea mtu. Hebu sema juu ya vyote kwa jina la Yesu. Anasema yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Anasema yeye aliwa dunia, asili yake ni dunia, naye anena mambo ya dunia, lakini yeye ajaye kutoka mbinguni yuko juu ya nini? Ya vyote. Kwa hiyo kila kinachoshuka kutoka juu huwa kinakuwa juu ya vyote. Na kama kinakuwa juu ya vyote, kikishuka juu yako kinakuinua na wewe unakuwa juu ya nini? Ya vyote. Lakini pia ngoja nikuonyeshe tabia ya vitu vinavyoshuka kutoka juu. Cha kwanza nimekuambia kila kinachoshuka kutoka juu huwa kinakuwa juu ya vyote. Tabia ya pili, kitabu cha Yakobo sura ya kwanza, ule mstari wa 17. Yakobo sura ya kwanza, ule mstari wa 17. Yakobo sura ya kwanza, ule mstari wa 17. Anasema hivi: kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu. Maana yake vitu vinavyotoka juu huwa vinakuwa ni nini? Ni vyema. Kila kinachotoka juu. Kwa hiyo kama upako ni kitu kinachotoka juu, upako ni kitu nini? Chema. Unahitaji vitu vyema au hauhitaji vitu vyema? Pokea upako kwa jina la Yesu. Nasema tena pokea upako kwa jina la Yesu. Na usubirie jirani yako aitikie kwa niaba yako, pokea upako kwa jina la Yesu. Kwa hiyo upako ni kitu chema kwa sababu unashuka kutoka wapi? Juu. Tena anasema pia kila kinachoshuka kutoka juu huwa kinakuwa ni kamili. Tafsiri yake ni kwamba kikishuka juu ya mtu kinamkamilisha ambaye alikuwa hajakamilika. Usiogope kuwa na madhaifu. Ogopa kuwa na nafasi ya kutengenezwa na kusaidiwa ili madhaifu ya kuachie. Ogopa kutokuitumia hiyo nafasi wapo utaipata. Kila kinashuka juu kwa kinakuwa kamili. Anasema ushuka kutoka kwa baba wa mianga ambaye kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka. Anayeshuka kutoka juu yuko juu ya nini? Ya vyote. Hiyo tena Yakobo. Yakobo sura ile ya 3 ule mstari wa 17. Hiyo Yakobo tena uone kuna kitu kingine huwa kinashuka kutoka juu. Kuna kitu kingine huwa kinashuka kutoka juu. Yakobo 3:17.
Anasema lakini hekima itokayo wapi? Juu. Kumbe hata hekima inatoka wapi? Juu. Anasema lakini hekima itokayo juu kwanza ni nini? Ni safi. Maana kila kinachoshuka kutoka juu, hilo neno ni safi, ni kitakatifu. Kwa tafsiri nyingine pia, kinatunzwa na utakatifu, kinaweza kupokelewa na watakatifu, kinaweza kudumishwa na utakatifu. Alafu anasema tena ni ya amani. Kwa hiyo upako ni kitu kisafi, kitakatifu. Upako ni kitu cha nini? Cha amani. Upako tena ni kitu cha nini? Anasema tena ni ya upole. Alafu tena anasema tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema. Matunda mema maana yake hekima. Huo upako unaoshuka kutoka juu unamsaidia mtu. Upako umejaa matokeo. Kila anahitaji matokeo, anahitaji kuwa na matunda kwenye maisha. Matunda ni kuwa na matokeo. Kila anahitaji kuwa na matokeo lazima awe na huu ni upako. Majeshi. Sasa nikakwambia kuna aina mbili za upako. Kwa hiyo upako ni uwezesho utokao juu. Kwanza kabla sijaenda hapo nikakwambia upako kwenye Agano Jipya na upako kwenye Agano la Kale unatofautiana japo kazi zinafanana. Nikakwambia upako kwenye Agano la Kale ulikuwa unatengenezwa na viungo. Kulikuwa na mafuta ambayo yanatumika kutengeneza upako. Siku ile nikakuonyesha Mungu anawaambia hata mtu asije akachanganya aina hii ya mafuta au aina hii ya viungo kwa ajili ya kutengeneza kitu kama hicho ambacho kinatengenezwa. Nikakusomea kitabu cha Kutoka sura ya 30 kuanzia mstari wa 23 na kuendelea mpaka mstari wa 29. Kutoka 30 mstari wa 23 mpaka mstari wa 29. Tukaona pale ya kwamba kuna viungo. Anasema angalia, anamwambia jitwalie manukato yaliyo bora, manemane mbichi shekeli 500 na mdalasini wenye harufu nzuri nusu ya kiasi hicho. Anasema yani shekeli 250. Haya tuendelea tena. Maana kwa zamani walikuwa wanatumia manemane, wanatumia mdalasini, na ndio maana wale mamajusi walichokipeleka kwa Yesu, ile manemane ilikuwa inaashiria upako. Zile sadaka zote unaona mamajusi walipeleka kwa Yesu, walipeleka sadaka ngapi kama unakumbuka? Hebu nitajie moja wapo ambayo unakumbuka yoyote. Walipeleka nini? Walipeleka uvumba. Uvumba ni ishara ya manukato. Manukato ni watu ambao walikuwa wanapeleka uvumba au manukato mbele za Mungu, walikuwa ni watu ambao ni makuhani. Makuhani ndio walikuwa, anasema ule muda wa kufukiza uvumba ulipofika. Kwenye Luka sura ya 1 kuanzia mstari wa 6, anasema ule wakati wa kufukiza uvumba ulipofika, Zekaria akaenda kusimama katika zamu yake mbele za Bwana. Kwa hiyo hii sadaka ya uvumba waliopeleka ilikuwa inamaanisha kwamba Yesu ni kuhani. Sadaka nyingine nini? Manemane. Manemane ndio hiyo. Manemane ilikuwa inatumika kwenye kutengeneza upako. Maana yake sadaka hii pia ilikuwa inamaanisha Yesu ni masihi wa Bwana, ni mpako mafuta wa Bwana. Sadaka nyingine walipeleka nini? Haya. Hiyo ni assignment sasa. Haukumbuki zilikuwa 4. Na mimi sitakukumbusha ili ukasome baada ya hapa. Kasome kwenye Mathayo sura ya 2. Hata hujui Yesu alipewa nini, ili kama alipewa Yesu na Yesu uko ndani yako, unatakiwa na wewe upewe na watu. Haya, anasema na mafuta ya zaituni na kiasi cha haya. Mpaka walikuwa wanatumia mpaka na mafuta ya zaituni. Sasa safari hii upako hautengenezwi hivi tena. Upako tulionao kwenye Agano Jipya ni tofauti na upako unavyotengenezwa kwenye Agano Jipya ni tofauti na ulivyokuwa unatengenezwa kwenye Agano la Kale. Lakini mbali hata na yote, nikakwambia siku ile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza, Mungu anamwambia Samueli hata ile wakati unamtia Sauli mafuta juu, hiyo ni ishara tu ya kile ambacho kinatokea kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata usipowekewa mafuta kwa nje, anasema ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta, akayamimina kichwani pake, akambusu akasema, "Je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake?" Nilikwambia upako ni kitu kinachoshuka kutoka juu, na kama kila kinachoshuka kutoka juu kinamfanya mtu kuwa juu ya vyote. Angalia ndio hapa sasa amepakwa mafuta, alafu anaambia, "Je, Mungu hajakufanya uwe mkuu juu ya watu?" Maana yake kila unayetaka kuinuka juu unahitaji upako. Alafu Anasema nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Anasema kisha hii itakuwa ni ishara kwako. Ni ishara. Yale mafuta ya nje ni ishara. Ishara sio kitu halisi. Naweza nikaja hapa na wafundisha kwa habari ya moyo. Mimi ni daktari. Na wafundisha labda nyinyi wanafunzi wote mnasomea daktari, na wafundisha kwa habari ya moyo. Nikaja tu na picha ya moyo hapa. Ile picha ni ishara, sio kitu halisi. Ila natumia ile picha kukuelekeza labda huu ni upande wa kushoto wa moyo unaitwa hivi. Huu ni upande wa kulia wa moyo unaitwa. Huu ni mshipa fulani unaotoa damu kwenye moyo. Huu ni mshipa unaoingiza damu kwenye moyo. Ni ishara tu. Tafsiri yake ni kwamba yale mafuta mtu anayowekewa nje, hata ungedondoshewa tone, hiyo ni ishara. Hata ungemwagiwa beseni zima ukatoka umeoga. Tukiwa kwenye redio, baba siku moja akafundisha, ndugu mmoja akapiga simu, akasema kuna nabii alitoka Mwanza, akaenda kwa nabii mmoja somewhere. Nimesema hivi ili nijaribu kukuonyesha tu kuna mtazamo mbaya hasa kuhusiana na kitu kinaitwa upako hasa kwenye kizazi hiki cha kwetu. Na kwa sababu hiyo kimefanya watu wengi wamepotea, na wengine kimefanya wengine hawaamini kabisa kuhusu upako. Yaani akisikia hata kanisa laongelea kuhusu upako, asikilizi, anaweza hata akaondoka kabisa.
au akasinzia ibada nzima. Haelewi kabisa kuhusu upako, kwa sababu ameshauziwa mafuta ya kupika yale ya alizeti, ameshauziwa mengine tena ya koje sijui, ameshauziwa ya zeituni, ameshauziwa mengine yananukia mdalasini, yani kila aina ya mafuta ameshajipaka na kukanyaga na kunywa. Kuna watu wananielewa hapa? Kuna watu wananielewa hapa? Umewahi kunyoshwa yale mafuta? Sasa hapa uwezi ukasema ila ninavyokuona, ngeukia jirani yako kumwambia mchungaji anasema anavyokuona wewe ni muhanga wa hili jambo. Bwana Yesu asifiwe. Na hata tunapojifunza hapo, usitegemee kuna mafuta nitakuja nikumwagie juu hapa, nitakuelezea vizuri. Amen. Ila upako lazima utakuja juu yako. Anasema hiyo ni ishara tu ya kuwa Bwana amefanyaje? Amekutia mafuta. Maana yake wakati yale mafuta yalikuwa yanamiminwa na Samueli, ndio wakati huo pia Bwana alikuwa anamimina mafuta juu ya Sauli. Kwa hiyo yale mafuta ya nje ni ishara. Na hata ukiyakosa yale, haimaanishi kwamba Bwana hawezi kukutia nini? Mafuta. Sasa ni kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 21. Mstari wa 21. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 21. Soma hapa, nasemaje? Basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta. Ni nani? Ni nani? Nani anayepaka watu mafuta? Kwa hiyo hata kama unamchukia mtu, hauwezi kumzuia mtu kupaka mafuta. Hata kama umpendi mtu, umpendi mhubiri kwa jinsi anavyoongea, anaongea kama mimi, anaongea kama anakukaripia, hana lugha ya upendo, hata kama anakukwaza, hiyo haizuii Mungu kunipaka mafuta. Tafsiri yake ni kwamba pia we kumchukia kwako mtu, kutokumpenda mtu, kutokumsikiliza mtu, kutokumtaka eti haujavutiwa naye, hiyo haimaanishi kwamba Mungu hatampaka mafuta. Majeshi. Geukia jirani yako mwambie hiyo haizuii chochote. Mwambie kasirika mpaka umepasuka. Hiyo haizuii chochote. Maana yake ni kwamba hata maadui wangekuzunguka. Daudi anasema nimeandaliwa meza machoni pa watesi wangu, na kichwa changu Bwana amekipaka nini? Hata ungekuwa umezungukwa na maadui pande zote, hiyo haizuii wewe kupakwa mafuta. Kwa sababu kuna wakati mwingine tunaweza tunataka tukupake mafuta wewe shemasi kanisani, alafu mwingine akaja akakuchongea kwangu, akakuchongea akasema mchungaji fulani, unataka kumfanye shemasi? Mchungaji fulani, hapo umeharibu kabisa. Sasa wewe kumchongea kwako kwangu inaweza tusimfanye kuwa shemasi, lakini hiyo haimaanishi kwamba Mungu hajamtia mafuta. Hata vigezo vya wanadamu vingekuwa kwa vigezo vyao wewe haufai, Mungu ndiye anayetia watu mafuta kwa jina la Yesu. Na Bwana aweke mafuta juu yako kwa jina la Yesu. Na kuanzia sasa kila mafuta ambayo Mungu ameweka juu yako, na yaamrisha yaanze kudhihirika, yaanze kufanya kazi safari, na watu wajue ya kwamba Bwana amekupaka mafuta. Wanadamu wanaweza kupaka watu mafuta pia kwa vigezo, lakini pia ngoja tena. Wakati mwingine unaweza ukashawishika, kwa mfano sisi kama viongozi, unaweza ukashawishika kusema unampaka mtu mafuta kwa sababu wewe unavutiwa naye, kwa sababu wewe tu unampenda. Kwa hiyo kwa sababu hiyo sasa unasema sasa huyu kwa sababu ananivutia huyu bwana, wacha tumweke mafuta awe mchungaji wa kanisa fulani. Wewe unachokifanya ni ishara. Kwa hiyo ukiweka mafuta juu yake kama Mungu hajaweka juu yake, hakuna kinachotokea. Kwa hiyo safari Mungu ametusaidia kudili na ile upendeleo, kwamba mimi kuna watu ningeweza kuwa nawapendelea, safari hata nisipokupendelea Mungu atakupaka mafuta. Nasema tena Mungu atakupaka mafuta. Hata kama imetokea haujapendelewa kwenye nyumba ya Bwana, Mungu atakupaka mafuta, na mafuta yatafanya kazi kwa jina la Yesu. Hakuna wakuzuia mafuta yako. Hakuna wakuzuia mafuta yasifanye kazi juu yako. Hata watu wote wangekuchukia. Japo sasa moja ya kazi pia wakati mwingine kuna vita nyingine mtu unazipitia kwa sababu ya aina ya mafuta yaliyokuangukia juu yako. Nirudi tena pale kwenye andiko langu. Mwenye kututia mafuta na kutufanya imara ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo nikakwambia Agano Jipya ni tofauti kidogo na Agano la Kale. Agano Jipya ni tofauti kidogo na Agano la Kale. Kwa hiyo Agano la Kale walikuwa wanatumia vile viungo kutengeneza, lakini Agano Jipya upako unaundwa na Roho Mtakatifu. Upande wa kwanza upako ni Roho Mtakatifu, na upande wa pili wa upako ni nguvu za aliye juu. Nguvu za aliye juu ambao ni nguvu za Mungu. Luka sura ya kwanza mstari wa 35. Mariamu anauliza linawezekanaje jambo hili? Angalia, kuna aina ya mimba ili uzibebe unahitaji upako. Mariamu anauliza linawezekanaje jambo hili? Kuna aina ya uzao ili uweze kuuzaa unahitaji nini? Nimesema anzia mstari wa 34. Luka sura ya kwanza mstari wa 34. Mariamu anamuuliza malaika baada ya kupewa habari njema. Kumbe kuna unabii mwingine unaweza kuutoa kwenye ibada juu yako, ila wewe unabii hautatimia bila upako kuja juu yako.
Upako ni miongoni mwa vitu vinavyofanya matamko unayotamkiwa kwenye ibada yadhihirike na kuzaliwa kwenye maisha yako. Upako ni miongoni mwa vitu vinavyofanya unabii wa Bwana juu ya maisha yako udhihirike katika jina la Yesu. Na leo kila matamko, kila baraka, kila unabii uliwahi kuachiliwa juu yako, ambao aidha Bwana alikupa kwa njia ya ndoto, alikupa kwa kinywa cha masiwa Bwana, alitamka kwa kinywa cha mtu yote, au uliuona huo unabii kwenye neno la Mungu, na tamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, mafuta ya kufanya unabii utimie yaje juu yako majira haya kwa jina la Yesu. Yaje juu yako majira haya kwa jina la Yesu. Mara ya pili kwa jina la Yesu. Mara ya tatu kwa jina la Yesu. Ahadi za Mungu ili ziweze kutimia, lazima mafuta ya Mungu yaje juu yako. Ndio maana Yesu akawaambia kwenye ile Luka 24:49, akawaambia hivi, nitawaletea ahadi ya baba yangu, lakini angalizo, kaeni mkwanza mpaka mviko uwezo kutoka juu. Maana yake ahadi inaweza ikaja, lakini ili ifanye kazi lazima na upako uwepo. Sasa Mariamu anauliza, litawezekanaje neno hili? Malaika anamjibu, kumbe kuna vitu hata malaika hawezi kukufanyia. Malaika akumwambia mimi nitakufanyia. Malaika alimwambia mimi nitakufanyia. Hakumwambia mimi nitakufanyia. Kuna vitu ambavyo hata ungekutana na malaika hawawezi kukufanyia. Mfano somo letu tulikuwa tunaendelea nalo kwenye mfungo, tulikuwa tunajifunza silaha za vita vyetu. Wiki hii tulianza kujifunza kwa habari ya malaika na jinsi wanavyofanya kazi na jinsi ya kuwatumia. Kwa hiyo hata malaika wangekutokea, wakakutokea kabisa, unaweza kuja kuniambia, mchungaji, mimi kabisa niliona pale chumba kimejaa mwanga pale, nikaona malaika alikuja akaniambia 1 2 3. Malaika hawezi kufanya kila kitu. Kuna vitu ni upako tu unaweza kukufanyia. Kuna mambo mengine hata ungekutana na Mungu uso kwa uso hivi, kama Mungu hatakupa kiwezesho, hatakupa uwezo utokao kujua, hautafanya. Utabakia kuwa na taarifa. Ni wangapi wamewahi kuombewa, ukatamkiwa mambo makubwa, ukatamkiwa ahadi kubwa, ukatamkiwa mibaraka mikubwa ambayo hata ukitafakari na ukafurahi na ukaamini na ukaja ukatoa sadaka ya kushikilia unabii, ukatoa na sadaka yako pale, na hatujaona hata kimoja kikitimia kwenye maisha yako. Kuna aina ya upako umemiss, uwezo utokao juu. Kwa hiyo tunasogea Januari wote hapa tukapiga magoti hapa. Baba anaombea watu mwaka huu wajenge nyumba nyingine, walikuwa na nyumba moja hadi na nyumba mbili, tukaombea wote hapa. Lakini baada ya hapa ni nini kilishuka juu yako kitaamua hilo neno linatokea au halitokei. Maneno ya malaika ya Bwana kwa Mariamu yalikuwa ni ya uongo, ni ya kweli? Yalikuwa ni ya uongo, ni ya kweli? Ngoja niulize tena, maneno ya malaika kwa Mariamu yalikuwa ni ya uongo, ni ya kweli? Yalitoka kwa Mungu au kwa shetani? Lakini alihitaji nini ili yaweze kutimia? Upako. Anamwambia sura 35, anasema malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nini tena? Na nguvu za aliye juu zitakufunika. Watu wenye upako ni watu waliofunikwa. Kila mwenye upako ni aliyefunikwa. Maana yake umwendee kirahisi rahisi. Huwezi ukamloga eti ukaloga uharibu mimba kirahisi rahisi. Haiwezekani. Kuna aina ya vitu ili uweze kuvizaa kwenye maisha. Kwanza, ili uweze kuvipokea kutoka kwa Mungu. Pili, uweze kuvizaa kwenye kizazi chako, au uweze kuvizaa kwenye taifa lako, au hata uweze kuvifanya kwenye maisha yako, vinahitaji upako. Kuna aina ya watoto. Hapa sasa naongea na wale wakina mama, naongea na wale wakina baba, naongea na wale ambao wanatarajia kuingia kwenye ndoa. Kuna aina ya uzao ili uweze kuuzaa. Watoto kabisa wa kimwili unahitaji nini? Upako. Sio kila mtoto anazaliwa tu. Wengine hauzai kama huna upako. Mume anaweza kawa yupo, wewe upo na una uwezo wa kuzaa, hakuna kizuizi chochote, lakini huyo aina hiyo ya mtoto ili uweze kumbeba unahitaji nini? Upako. Na ndio maana nikushauri sasa, kama unataka kuongeza mwingine, safari mwambie Bwana akupe upako. Umbebe mtu asiyekuwa wa kawaida, ambaye atakuja kuwa majibu ya kizazi chake. Huyu aina hii ya watoto ni watoto ambao kizazi kitasema limebarikiwa tumbo lililokuzaa na matiti ulionyonya. Maana yake nini? Aina hii ya watoto watafanya na wewe uitwe mbarikiwa, watu wa kuheshimu. Unafikiri watoto wote wa Mariamu walifanya Mariamu aitwe mbarikiwa? Ni huyu mtoto mmoja. Pokea neema katika jina la Yesu. Kama ni wewe, pokea neema katika jina la Yesu. Na wale ambao ni wazazi, Mungu akupe upako kwa ajili ya kuwalea watoto kwa jina la Yesu. Aina hii ya watoto, watu wa Mungu, wanahitaji huu upako na kusaidia pia hata kwenye malezi. Kuanzia namna ya kutunza mimba mpaka mtoto anazaliwa. Hata kwenye malezi, moja ya kazi ya upako atakueleza aina nyingine ya upako ni kufundisha. Nitakusaidia. Majeshi. Paka kule nyuma majeshi. Upande wa juu kule majeshi.
Na niangalie upande gani wanasinzia. Upande wa katikati, majeshi. Tunakwenda pamoja sasa Sawa. Kwa hiyo unaona huo upako hapo kwenye Agano Jipya ni Roho Mtakatifu anakuja juu ya mtu. Na nilikwambia Roho Mtakatifu ana kazi mbili. Ya kwanza ni kuja ndani yako kwanza akutengeneze wewe mbeba upako. Anaingia ndani yako akutengeneze wewe mbeba upako. Na anatengeneza nini? Tabia, mwenendo. Akufanye uwe na tabia kama za Mungu. Ili unapobeba upako, unajua watu wa Mungu, niwaambie ukweli, kila ambaye upako ukianza kufanya kazi juu yake, ule upande wa pili wa upako ambao ni nguvu, ukianza kufanya kazi, watu watavutwa kwenye maisha yako. Baadaye ndio watakuja kugundua kwamba wamevutwa kwenye maisha yako. Ni kweli upako unao, neno la Bwana unalo, nguvu za Mungu unazo, ni kweli miujiza unafanya, lakini tabia ni mbovu. Uaminiki. Nilikuwa namsikia mhubiri mmoja anasema mama mmoja alimpima ndani ya miaka 10. Ilipofika miaka 10, huyo mama alikuwa mshirika ndani ya miaka 10. Haletagi mabinti zake kanisani. Haletagi watoto wake wa kike kanisani. Haleti. Kwa hiyo ilipofika mwaka wa 10 akamfuata mchungaji akamwambia, ndani ya miaka hii 10 nimekupima, nimegundua nikileta watoto wangu, mabinti zangu kanisani watakuwa salama. Majeshi. Mgeukie jirani yako mwambie unasemaje? Utamleta binti yako au bado miaka mingapi? Kwa sababu kuna watu pia wanaweza kawa sasa hivi naye yuko hapa anampima mchungaji naye amefikisha miaka 2, 3. Watu hawakuamini kabla hawajajithibitishia ndani ya mioyo yao kwamba unastahili kuaminika. Ukijenga mazingira ya kuaminika watu wanakuamini. Na ukijenga mazingira ya kutokuaminika watu pia hawafanyeje? Hakutokuamini. Kipawa, upako unaweza kuvuta watu, ila kitakachowatunza wale watu kwenye maisha yako ni tabia, mwenendo. Yesu miaka 30 ile kabla hajaonekana hadharani alikuwa anatengeneza tabia. Alafu miaka 3 ile aliyokuja kufanya kazi, in fact alifunga zile 40 sasa ili apate nini? Upako. Tabia na upako. Tabia ni mguu wa kushoto au mguu wa kulia, upako ni mguu wa nini? Wa kushoto. Vinategemeana. Ukipoteza, ukawa na tabia nzuri na hauna upako, na yenyewe pia ni shida. Ukawa na upako tu hauna tabia nzuri, na yenyewe pia ni shida. Vyote lazima uwe navyo. Matendo 10:38 pia nikakusomea Matendo 10:38. Anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyompaka mafuta kwa Roho. Alimpaka mafuta kwa njia gani? Kwa Roho Mtakatifu. Na kwa nini? Na kwa nguvu. Kwa hiyo upande wa Roho Mtakatifu unahusika na tabia. Upande wa Roho Mtakatifu pia unakusaidia uweze kujenga ushirika imara na Mungu. Uweze kujenga ushirika imara. Kwa sababu ukiwa tu na miujiza na hakuna kinachosaidia urudi kuwa na ushirika na Mungu. Jana nikawa nawaambia watu kule ya kwamba hata gari linalobeba mafuta, yale magari yanabeba mafuta ili yapeleke sheli, na lenyewe pia huwa linahitaji kwenda sheli ili lijazwe mafuta. Nani anakataa? Nani anasema mchungaji anasema uongo? Kwa hiyo maana yake ni kwamba inahitaji mafuta kubeba mafuta. Na hayo mafuta ya kwanza yanakuwa ya ndani. Alafu ya pili yanakuwa ya juu, ambayo yale ya ndani yanakusaidia wewe, ndio hiyo Roho Mtakatifu. Yale ya juu yanakusaidia uweze kuwasaidia watu wengine. Yanakufanya uwe baraka kwa wengine. Yanakufanya uwe na majibu ya wengine. Yanakufanya uweze kuwafungua wengine, uweze kuwaponya wengine, uweze kuwavusha wengine. Hata gari la mafuta lile linahitaji kwenda sheli. Linaweza likawa lina mafuta, ila lisipoenda sheli litazimikia njiani, huku likiwa lina nini? Ndio maana unasikia Yesu anasema hivi. Anasema siku ile kuna watu nitawaambia, watakuja waseme Bwana, tulitoa pepo kwa jina lako, tulifanya miujiza kwa jina lako. Hawa ni watu ambao walikuwa na upako uliokaa juu, ila ndani hawakuwa nao, na ndio maana tabia zao zilikuwa mbovu. Kwa sababu Yesu atawaambia ondokeni kwangu ninyi watendaji wa nini? Wa udhalimu. Kwa hiyo miujiza tu isikudanganye kama hujaona tabia. Tabia zikiwa kinyume na upako unaofanya kazi juu ya mtu, anza kuutilia mashaka huo upako. Muhusika anaweza akamwacha Mungu na bado ukaanza kuona miujiza inaendelea kufanyika. Bado ukaendelea kuona kuna nguvu, kuna madhihirisho, kuna watu wanafunguliwa, kuna mambo yanaendelea kutokea, lakini muhusika alishamwacha nani? Unafikiri Sauli alivyokataliwa na Bwana, aliendelea kuwa mfalme, akaendelea kuwa mfalme. Aliendelea kutawala, akaendelea kutawala. Alikuwa akisema kitu watu wanatendea kazi au watendei kazi. Kwa hiyo kuendelea kubakia kwenye nafasi ulionayo, kwenye cheo ulichonacho, kwenye jina ulilonalo, haimaanishi kwamba upako upo. Na mtu ambaye upako utakusaidia ujenge ushirika, maana yake utaifanya kazi pamoja na Mungu, lakini pia siku ile pia utaenda mbinguni. Kwa hiyo ni bora uishie upande wa Roho Mtakatifu kuliko uwe na ule upande wa juu ambao utakuwa nao tu na kutokuwa na roho ndani ambaye atakusaidia hata ushinde dhambi. Sasa nikakutajia aina 3 za upako wakati ule, unakumbuka? Ya kwanza nikakwambia ni upako ambao unakusaidia uweze kuishi maisha
matakatifu. Kila hatua ya kuishi maisha matakatifu inaweza kuimarishwa. Tunapokea utakatifu kwa kumkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini unaweza kuendelea kuishi hayo maisha matakatifu sio tu kwa kumkubali Yesu, kwa kupokea hiyo roho ya utakatifu ambayo inakuja kupitia upako wa Roho Mtakatifu. Kuna tofauti ya kupokea na kuishi. Tikisa jirani yako, mwambie unasinzia. Mwambie tena unasinzia. Mwambie pokea upako wa kukaa macho. Majeshi. Kwa hiyo nikakwambia kuna upako unasaidia watu waweze kuishi maisha matakatifu. Lakini pia cha pili nikakwambia kuna upako unawasaidia watu kwenye wito ambao Mungu amekuitia. Kila ambaye una wito, kuna uwezesho maalum lazima uje juu yako. Haya maandiko yaandike kwa haraka kama ukuepo, lakini pia kama ulikuepo yaandike tena. Kitabu cha Waamuzi sura ya 3 ule mstari wa 10. Waamuzi sura ile ya 3 ule mstari wa 10. Waamuzi sura ile ya 3 ule mstari wa 10. Anasema baada ya Bwana kumchagua Othniel ili Othniel akawaokoe watu wa Mungu walikuwa wakionewa na adui zao wa Midiani, anasema roho wa Bwana ikamjilia juu yake. Hiyo roho wa Bwana kumjilia juu yake ni upako ulikuja juu yake, ni uweza wa kiungu, ni uwezesho wa kiungu ulikuja juu yake. Andiko lingine tena, kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 34. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 34. Waamuzi 6:34. Safari ni Gideon anasema lakini roho ya Bwana ikaja juu yake Gideon, naye akapiga tarumbeta. In fact hapo akapiga tarumbeta, watu wakaanza kupigana, wale ndugu wakaanza kupigana wao kwa wao. Nini kilikuja juu yake Gideon? Roho wa Bwana, ili aweze kupigana vita. Waamuzi 11 mstari wa 29. Waamuzi 11 mstari wa 29. Roho wa Bwana anakuja juu ya mtu mwingine tena anaitwa Yefta. Anasema ndipo roho ya Bwana ikamjilia Yefta, naye akapita katika Gilead na Manase, akapita katika Mispa na kuendelea. Ukienda sana endelea, anasema Gideoni akawapiga wale watu akawamaliza. Nini kilimsaidia Gideoni kuwapiga adui zake? Roho wa Bwana alikuja juu yake. Waamuzi 13:25. Waamuzi 13:25. Safari roho wa Bwana anakuja tena juu ya mtu mwingine anaitwa Samsoni. Kwa hiyo unaona kila aliyekuwa anaitwa ili kuwa muamuzi au kuwa mtu fulani kwenye maisha, roho wa Bwana ilikuwa inabidi aje juu yake. Anasema roho ya Bwana ikaanza kumtaharakisha. Huyu ni Samsoni. Rudi mstari wa 24. Rudi mstari wa 24. Anasema basi yule mwanamke akamzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake nani? Samsoni. Akasemaje? Anasema mtoto huyu akakuwa na Bwana akambarikia. Baraka tu haitoshi. Mstari wa 25. Roho wa Bwana, maana yake upako ukaja juu yake, ukaanza kumtaharakisha. Kila ambaye upako unakuja juu yake hawezi kutulia mahali pamoja. Hawezi akakaa tu afanye chochote, ajishughulishi na chochote. Ndio maana hata leo ninamwamini Mungu, kila uliye hapa baada ya ibada hii kuna hatua utaanza kuzichukua. Kuna mawazo utaanza kuyaendea, kuna maono utaanza kuyaendea. Utasikia sauti na safari hautasita, utaiendea kwa ujasiri kwa jina la Yesu. Na kila ambacho ulikuwa umepata hofu ya kukiendea, ulikuwa umepata mashaka ya kukiendea, baada ya ibada hii upako wa Bwana uwe juu yako na ukiendea kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana akaanza kumtaharakisha, kumuendesha. Hauwezi ukatulia upako ukija juu yako. Ulivyokuja juu ya Yesu akaanza kwenda huko na huko, akifundisha habari njema na kuwafungua wote walionewa na ibilisi. Waamuzi 14 mstari wa 6. Roho wa Bwana anakuja tena mara nyingine juu ya Samson. Na safari anasema anampasua simba kama mwanambuzi. Ili kudili na matatizo kwenye maisha unahitaji nini? Matatizo udili nayo kwa elimu yako ya shuleni. Tuna wasomi wengi kwenye hii nchi ila kuna matatizo wameshindwa kuyatatua. Tunahitaji anointed men and anointed women of God. Yusufu alikuwa kwenye nchi ya Misri ambapo wasomi wapo, watu wenye uwezo wapo, watu wakubwa wapo, Farao naye pia yupo, lakini walishindwa kutatua tu hata ndoto, tafsiri ya ndoto walishindwa. Kuna mambo au yatatui kwa uwezo wa darasani. Ndio maana pia kama hujasoma usiogope, unahitaji tu upako ili ufanikiwe. Kusoma haimaanishi kwamba kutokusoma kwako sasa ndio sababu ya kutokufanikiwa kwenye vitu ambavyo Mungu amekuitia. Ni uongo. Nionyeshe shule aliyoenda Adamu. Nionyeshe shule aliyoenda Petro. Tena Petro watu walimsema waziwazi, wakasema mtu huyu ambaye hana elimu, hana maarifa. Wakagundua kwamba alikuwa na nani? Na Yesu. Na ukiwa na Yesu unapata nini? Upako. Kwa hiyo eti kwamba pastor mimi sasa Mungu amenipa hili wazo la kufungua frame pale Kariakoo, lakini sasa pastor mimi hata sina hata degree, sio msomi. Kwa hiyo si unajua pastor mimi kuna vitu vingine sivielewi. Wewe acha visababu wewe. Ndugu zako wengi wamekuwa maskini kwa sababu ya visababu vya hivyo. Unahitaji upako baada ya ibada na ukafungua hiyo frame kwa jina la Yesu. Na mimi nije kuiweka wakfu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Watu wenye upako hawana visingizio. Huwa wanatafuta sababu za kuliendea jambo. Hata kama sababu hazipo, wataliendea hilo jambo kwa sababu wana upako.
Simba anatokea wakiwa njiani. Anasema basi twende kitabu kile cha Waamuzi 14 mstari wa 6. Waamuzi 14 mstari wa 6. Anasema roho wa Bwana akaja juu ya Samsoni. Hapa ni baada ya Samsoni kumuona simba. Anasemaje? Anasema roho wa Bwana akaja juu, ikamtilia Samsoni. Roho ya Bwana ikamtilia kwa nini? Kwa nguvu. Ndio hiyo upako. Anasema naye akampasua simba kana kwamba anampasua mwanambuzi. Maanake kila mtu mwenye upako, matatizo makubwa kwake ni madogo mno. Kila simba anayekuja kama adui, yeye anamuona kama mwanambuzi. Maanake pia upako unabadilisha mtazamo wako. Upako unabadilisha namna yako ya kuviendea vitu. Kuna vitu vinakuja vinatisha. Nani ambaye akimuona simba hapa, ukiachana kuwa na upako, nani ambaye akimuona simba hapa ananiambia mchungaji, mimi nitaendelea kubakia na wewe kwenye ibada, sitakimbia? Nataka nione nina waongo wangapi kwenye ibada. Kwa sababu simba akitokea hapa, hata yule aliyekuja mgonjwa aombe kwenye ibada, utashangaa ameruka ukuta bila kuushika, bila kuugusa, ila tu baadaye ndio tutakuja tuelezee ulipita pitaje. Atakwambia hata mimi sijui. Yaani kwanza hata uhitaji kumuona. Tukisikia tukanguruma hapo kwenye miti hata kabla hujaona. Na wengine sasa kwa sababu ya kuchanganyikiwa, anaweza karukia huku tena. Tulienda mahali fulani wakati fulani, na kulikuwa na watu pale wanaleta fujo pale mahali fulani. Nimesemaje? Mahali fulani. Sio siku nyingi sana. Mahali fulani tulienda, kwa na watu wanaleta fujo pale. Wakati wanaleta fujo, nikiwa nimekaa pale, tena nimekaa karibu yao, nikasikia wamewasha risasi, wakapiga kama 3-4 kwanza mkupuo. Toboa bati pale. Sio siku nyingi. Kwanza nikashtuka. Pili nikashindwa nikae, nisimame, nikimbie. Lakini pia cha kushangaza, watu wengine ambao walikuwa wamechanganyikiwa, badala wakimbie mbali, wanakimbilia tena kule. Yule jamaa akaongeza tena, baada ya kuona watu wanakimbilia tena, akaongeza tena kama 3. Nikajua kumbe hao watu wako serious. Nitakuja nikuelezee. Ukitaka kujua watu ni wapi nilienda, sio siku nyingi, haina hata mwezi jambo. Na siongelei hadithi, siongelei ndoto, naongelea jambo la kweli kabisa. Nataka nikwambie ukweli, nifuate baada ya ibada, nijue ni wangapi wapenda umbea kwenye hili kanisa. Hata ukija sitasema unapenda umbea. Majeshi. Ila ninalokuambia ni jambo la kweli kabisa. Mimi kabisa nikasikia piga katoboa bati pale. Sema watu wamedhamiria kabisa kufisha na kuua kabisa. Kumbe sisi tunachukulia mambo ni ya kimwili. Wao wamefikia mbali mahali pa kutumia hadi silaha. Aya. Bwana asifiwe. Sasa mimi leo naomba niendelee na mambo na pande kama mbili za upako. Upande wa kwanza ni upako wa kujua yote, au upako na kusaidia kujua yote. Kila mwenye upako anakuwa amewezeshwa kujua yote. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2. Kila mwenye upako, huu ni upako wa kujua yote, au na kusaidia kujua yote. Kuna watu wanajua yote automatically. Mr. I know it all. Hasa kuna wale wengine ni kwa sababu ni watu fulani ambao hataki kufundishwa. Achana na yule ambaye hataki kuelekezwa, hataki kusaidiwa, hataki kushauriwa. Kwa sababu kuna mtu anakuambia anajua yote, ila ukimwangalia tu unajua hataki kufanyaje, kushauriwa. Bishop Gwajima alitoa ushuhuda wake, akasema kuna watu walimwambia nataka tukupe helikopta bwana, unaweza kuendesha? Akamwambia mke wangu panda ndani. Mke wake anamuuliza baba, umeendesha wapi helikopta wewe? Akamwambia mimi ni mtu wa mbinguni, najua yote, naweza yote. Mke akamwambia mume wangu ndo tunafia hapa, kazadi kejendo wako nataka upewe. Wanamuuliza wale wa Japan, wanamuuliza wewe unaweza kweli? Unaweza bishop? Naweza. Sijasema ukajaribu, kwa sababu wewe unasikia vibaya. Anasema ninyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua. Anasemaje tena? Nani mnajua? Kazi ya upako huu wa kujua yote, cha kwanza ni kukufundisha kwanza kwa habari ya Mungu. Kuna mambo utayajua kuhusu Mungu au utafundishwa na wanadamu. Ni Mungu atakufundisha mwenyewe. Na atakufundisha kwa njia gani? Kwa huu upako unaokuwa juu yako. Unafikiri wale ambao hawakuwa na Biblia wakati huo Mungu alipokuwa anawaita na anawataka wamtumikie, unafikiri walikuwa wanamtumikia kwa kitabu gani? Unafikiri walimjuaje Mungu? Akina Ayubu ambao anakuambia mjue sana Mungu, na wale waandishi wanasema kwa mpangilio wa vitabu vya Biblia Ayubu alikuwepo kabla ya Ibrahim.
Imagine. Ayubu alikuwa kabla ya nani? Ya Ibrahim. Kwa sababu kuna watu wametajwa kwenye kitabu cha Ayubu, wako kwenye kitabu cha Mwanzo 11. Yaani kuna watu wametajwa kwenye kitabu cha Ayubu. Hao watu majina yao yapo pia kwenye kitabu cha Mwanzo 11. Kwa hiyo anasema kwa ule mpangilio wa matukio kwamba lini lilitokea lini, Ayubu alikuwepo kabla ya Ibrahim. Sasa Ayubu alisoma kitabu gani ili aje atuambie mjue sana Mungu? Ayubu anaambia watu wa kizazi chake wamjue sana Mungu, na hakuna Biblia. Hakuna Mathayo wakati huo. Hakuna Yohana wakati huo. Hakuna Matendo. Tena wewe leo unayo Biblia kubwa ina vitabu 66 na hata kusoma huwezi. Unasema pastor, mimi nikijisikiaga tu siwezi kulala ndo ninachukua Biblia. Nikishika Biblia, pastor, mimi nipe dakika 5 nimesinzia tayari. Nyosha mkono wako hivi juu. Geukia jirani yako, mwambie nitakuamba kibao. Hizi tabia kuniambia eti mimi nikifungua tu Biblia mimi nasinzia baada ya hapo. Kwanza hiyo ni ishara ya kwamba adui anakushambulia kiroho. Roho yako inashambuliwa. Ni mashambulizi hayo. Kabla hujaanza kupiga vita ya magonjwa, kwa sababu ukipata hata dalili tu kidogo ukasikia mwili una joto, tayari umeshakimbilia hospitali. Hata maombi siku hizi utaki. Tayari umeshakimbilia. Sasa kabla hujafikia ukiona unaanza kushindwa kusoma Biblia, ukifungua tu unasinzia, sio dalili nzuri kiroho. Ni ishara ya kwamba adui kama hajakushambulia tayari, basi anakutengenezea mazingira ya shambulizi ili akikushambulia anguko lako liwe kubwa kuliko anguko lako la kwanza. Sema Bwana Yesu, katika jina la Yesu, napokea neema yako ya kukua kiroho kwa kulisoma neno lako, kwa kuomba, kwa kufunga, kwa kukaa kwenye uwepo wako, kwa kukuabudu na kukusifu. Napokea neema yako ya kukaa mahali pasiri katika jina la Yesu. Amen. Na imekuwa kwako katika jina la Yesu. Kwa hiyo mafuta haya yanakufundisha. Haya, twende hapa. Hii ni hiyo tena mstari wa 27. Anasema nanyi mafuta yale mliyopata kwake yanakaa ndani yenu. Anasema wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Maana yake kuna mambo watu wanaweza kukufundisha, ila kuna mambo haufundishwi na mtu. Utatokea tu ukiwa unajua yote. Unafikiri aliyekuwa wa kwanza kugundua taa alifundishwa na nani? Aliyekuwa wa kwanza kutengeneza simu unayotumia wewe alifundishwa na nani? Kwa hiyo cha pili pia, cha kwanza upako utakusaidia umjue Mungu. Kwa hiyo kila anahitaji kumjua Mungu sana anahitaji upako. Huwezi ukakwepa hiyo. Lakini cha pili pia, kila unahitaji kujua kuhusiana na wito na kusudi ambalo Mungu amekupa, unahitaji upako. Unaweza kujua wewe ni nabii, ila nabii unatakiwa kufanya nini? Unatakiwa kutabiri kwa namna gani? Sio kila muimbaji anafanana. Unaweza kujua wewe ni muimbaji, ila unaimba nyimbo zipi? Unaimba kwa namna gani? Unaimba za sifa, za kufanyeje au za kufanyeje? Unaweza kujua wewe ni mtumishi wa Mungu, ila unatumika kwenye eneo gani? Kitakacho kusaidia uweze kuelewa wito wako kwa upana na ukubwa ni upako wa Roho Mtakatifu juu yako. Lakini pia kingine, upako unasema kama mafuta yale yanavyofundisha habari za mambo, upako pia utakufundisha habari za mambo mengine ya maisha. Kuna mambo mengine ya maisha hatujifunzi kwa watu. Unafikiri Adam alijifunza nini au alijifunza wapi? Kwa habari ya kwamba tu ikitokea hivi katokea hivi, kuna mtoto atazaliwa na mtoto anatakiwa kunyonyeshwa. Ni upako watu wa Mungu. Nimesemaje? Mtu wa kwanza kutengeneza jembe, unadhani alienda chuo gani akajifunza kutengeneza jembe? Ni upako ulikuja juu yake. Kule kwenye mahistoria, japo alitudanganya, wakatuambia mwanadamu wa kwanza kugundua moto, japo alitudanganya. Nasema alitudanganya kwa sababu mwanadamu wa kwanza kugundua moto, wanatuambia alichukua vijiti viwili, kimoja kinaitwa ulimbo, kingine kinaitwa ulimbombo, akaanza kupekecha we, baadaye likalipuka. Mwanadamu wa kwanza kugundua nini? Moto. Wanatuambia akapekecha. Sasa tukiashimu hata huyo mwanadamu aliyegundua kwamba nikipekecha, labda aidha alikuwa anafanya kwa kujaribu aone kitatokea nini, au alikuwa anafanya kwa ajili ya kutafuta moto. Na kwanza alijuaje kwamba nikifanya hivi moto utatokea? Inawezekana huyu jamaa hata hakuwa kwenye mission za kugundua moto. Kama ingekuwa ni hivyo, inawezekana hakuwa kwenye mission. Alikuwa tu anacheza zake na watoto pale, ana kazi ya kufanya siku hiyo, akaanza kupekecha tu. Iwe mtu mzima mkuta amekaa mahali anapekecha vijiti hivi. Unajua kabisa huyu ana matatizo huyu. Anahitaji maombezi. Majeshi. Kwa hiyo mambo mengine ya maisha unajifunza pia kupitia upako. Biashara unajifunza kwa njia gani? Kuna mambo sijasema ukiwa na upako sasa ndio usikubali kufundishwa. Hapana. Kuna mambo fundishwa na ufundishike vizuri. Lakini kuna mambo ambayo Roho wa Bwana atakuongezea. Na haya atakayokuongezea, sasa nisikilize. Haya atakayokuongezea ni yale ambayo hata watu hawayajui. Kwa hiyo yale ambayo watu wanayajua, kubali wakufundishe. Ila yale ambayo watu hawayajui, kubali upako. Na ili upako sasa upako ufanye kazi, unahitaji kuwa
sensitive na uupe nafasi. Ndio maana mtu anaweza kufika mahali ajui cha kufanya, akakaa akamwambia Bwana, sasa nisaidie Roho Mtakatifu, natakiwa nifanye nini hapa? Maana yake usipouliza, usipotenga muda wa kujifunza, hautakufundisha. Ukisikia upako utakufundisha, maana yake lazima pia uamue kuwa mwanafunzi ili ujifunze. Utenge muda wa kumuuliza Bwana, unataka nifanye nini? Kwenye hili nifanyeje? Kwenye hili nitende nini? Kwa hiyo watu wengi upako uko juu yao, ila tu hawajai kupata muda wa kukaa na kumwambia Mungu, kwenye hili unataka nifanyeje? Angalia kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 16 ule mstari wa 11 na 12. Samueli wa kwanza 16 mstari wa 11 na 12. Anasema Samueli wa kwanza 16 mstari wa 11 na 12. Anasema Daudi akapakwa mafuta. Daudi akapakwa mafuta. Daudi akapakwa mafuta na Roho wa Bwana akaja juu yake kwa nguvu tangu siku ile. Maana yake Daudi alipopakwa mafuta na Roho wa Bwana akaja juu yake, mstari wa 12, mstari wa 12. Anasema Bwana basi akatuma mtu akaenda akamleta. Haya, Bwana akamwambia ondoka umtie mafuta huyo. Mstari wa 13. Anasema Samueli akaweka mafuta, akatoa pembe ya mafuta, akayatia mafuta juu, akamtia Daudi mafuta kati ya ndugu zake, na Roho wa Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka zake akaenda Rama. Sasa angalia, huyu Samueli amempaka Daudi mafuta ili awe nani? Mfalme. Eti amemaliza kumpaka mafuta, ameondoka. Hajamfundisha kanuni za kifalme. Hajamfundisha unafanyaje kuwa mfalme. Hajamfundisha. Samueli wa pili sura ya 14 mstari wa 20. Ngoja nikuonyeshe sasa upako ulivyomfanyia Daudi. Samueli wa pili 14:20. Samueli wa pili 14:20. Anasema tena, huyu ni kijakazi anatoa ripoti. Anasema na bwana wangu. Anasema mtumwa wako Yoabu ameyatenda haya ili kubadili uso wa jambo hili. Na bwana wangu anayo nini? Akili kama akili ya nani? Ya malaika wa Mungu. Amesema kama, hajasema anayo akili ya malaika wa Mungu. Amesema akili kama. Maana yake kwa ufahamu wa Yoabu, wenye akili ya namna hii ni malaika. Lakini sasa alivyojaribu kuilinganisha ile akili ya Daudi, alishinda kusema exactly ni akili kama ya malaika, japo sio tu akili ya malaika. Hii ni akili ya Mungu mwenyewe. Upako unakupa akili, uwezo wa kufikiri, uwezo wa kuchakata mambo, uwezo wa kuamua kama wa Mungu. Mungu akikupaka mafuta na akili ya kiungu inakuja juu yako. Kuna akili ya kuzaliwa, kuna akili ya kufundishwa darasani, ile ambayo umesomea, ukaenda toka darasa la 7 ukaenda form 4 ukaenda chuo. Kuna akili ya hivyo. Kuna akili pia ya kishetani, lakini pia kuna akili ya kiungu. Divine understanding. Ufahamu na akili ya kiungu. Hasema bwana wangu anayo akili kama akili ya malaika. Hiyo akili ilikuwa na uwezo gani? Anasema hata ajue mambo yote ya nini? Ya duniani. Maana yake hakuna jambo ambalo ungemchukua Daudi ukampeleka afanye. Ndio maana Daudi ni mtu wa Mungu ambaye ametengeneza vyombo vingi vya sifa na ibada. Kwa sababu gani? Kuna akili ya kiungu ilikuwa juu yake. Daudi ametengeneza mambo mengi, amefanya mambo mengi. Kwa nini? Kuna akili. Nisikilize, kazi ya huu upako ni kufanya uje na mambo mapya kwenye maisha yako. Uwe mgunduzi, ugundue mambo ambayo hayakuwahi kuwepo na uyalete kwenye kizazi chako, au mambo ambayo yalikuwepo lakini wewe unayafanya kwa namna ya kitofauti. Uyape mtazamo wa kitofauti mambo ambayo yalikuwepo. Mhubiri anasema hivi, hakuna jipya chini ya nini? Hakuna jipya chini ya nini? Ni kweli kabisa, hakuna jipya chini ya jua. Ila kuna watu ambao walipata akili ya kiungu, na walipopata akili ya kiungu wakayaangalia mambo ya zamani, wakayageuza na kuyapa muonekano mpya. Unafikiri material ya kutengeneza ndege yalikuwepo wakati wa Adamu au hayakuwepo? Material ya kutengeneza simu yalikuwepo wakati wa Adamu au hayakuwepo? Madini ya kutengeneza vito, mikufu ya kuvaa na vitu vingine yalikuwepo wakati wa Adamu au hayakuwepo? Adamu alichokuwa amekosa nini? Ni ile akili ya kiungu. In fact alikuwa nayo mwanzoni kabla hajatenda dhambi. Baada ya kutenda dhambi aliipoteza. Kwa sababu dhambi inaharibu nafsi ya mtu, akili ya mtu, uwezo wa mtu wa kufikiri. Kwa hiyo unaona Daudi akajua mambo yote yaliyoko duniani. Amejua kwa njia gani? Upako. Sema upako. Sema upako. Timotheo wa pili sura ya kwanza sura ya pili mstari wa 7. Timotheo wa pili sura ya pili ule mstari wa 7. Akili inavutwa na aina hii ya mafuta ya Mungu yanayokuja juu yako ya kujua mambo yote. Na kingine ni kwamba aina hii ya mafuta yatakusaidia maelekezo ambayo Mungu atakupa ya kufanya jambo fulani usikosee hata moja. Nuhu hakuwahi kuona safina imejengwa, ila alipewa tu taarifa. Zile taarifa, wewe leo nikupa kile kitabu cha Mwanzo, ukasoma zile taarifa za kujenga safina, utanitengenezea kitu cha ajabu ambacho hakijawahi kutokea. Au nasema uongo? Au nasema uongo? Nasema kweli. Leo nikupa maelekezo aliyopewa Bezaleli na mwenzake ya kutengeneza hema ya kukutania. Kwanza wewe kuna vitu pale wenyewe unasomaga. Wewe ukifika pale unaruka.
Kwa sababu hauelewi hata haya madini yanaitwa yakuti samawi. Yakuti samawi ndio kitu gani? Huelewi hata yakuti samawi ni kitu gani. Na Kiswahili ni lugha yako kabisa. Ungetutengenezea vitu vya ajabu sana wewe. Ha? Na ili yasiyo mengi, ungemwambia Mungu mambo yasiyo mengi. Unapaua hema yako ya maturubali tu pale, unafunika chap chap, kwa sababu turubali ni kufunika tu. Pua juu, pua pembeni, pua, na pale unaweka pazia lako la kutenga, yasiwe mambo mengi. Kuna fundi unaweza kumpatia maelekezo ya kufanyia kitu, unamuelekeza vizuri na anakuambia amekuelewa. Ila ukija kuiona kazi ndio unajua kabisa akili ya huyu mtu. Sijawasema mafundi. Au unasema nimewasema mafundi mimi? Nani anasema nimewasema mafundi? Sijawasema mafundi. Naambia fundi huu ukuta hapa, fanya hivi fundi, fanya hivi na hivi na hivi hapa, hivi vigao weka hivi na hivi na hivi. Ila ukija kuangalia hiyo kazi baadaye, unagundua mambo mawili. Alikuwa anisikilizi, au alinisikiliza akuelewa akaogopa kusema, au ni mjuaji. Anataka kunifanyia kitu ambacho mimi sijamuelekeza kufanya. Yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo mangapi. Kwa hiyo ili ni ombi ambalo unatakiwa muombe Bwana. Kila unapoliendea jambo jipya, unaenda kufungua mradi, unaenda kuanza biashara, unaenda kuanza kujenga, unaiendea ndoa, unaendea chochote ambacho hujawahi kukifanya na hauna uzoefu nacho. Hata kama una uzoefu nacho, mwambie Bwana nipe akili katika mambo yote. Akili katika mambo yote. Na akili hii inaletwa na kutunzwa na hayo mafuta ya Mungu ya kukusaidia kujua mambo yote. Kazi nyingine ya mafuta hii sasa nikwambie, unaweza kukutana na mtu, unamsikia mtu anavyoongea, unajua hapa ananidanganya kabisa. Unajua kabisa, yani hauhitaji mtu akwambie, ila ukimsikiliza tu, ukamsikiliza tu ndani ya dakika 20, unajua kabisa huyu anafanyaje, ananidanganya. Unaweza kukutana na mtu ukajua kabisa huyu sio mtu sahihi. Kwa haya mafuta tu yanafanya kazi ndani yako. Twende tena andiko jingine haraka haraka. Twende tena aina nyingine ya upako haraka haraka. Isaya ile sura ya 10 ule mstari wa 27. Isaya ile sura ya 10 ule mstari wa 27. Isaya ile sura ya 10 majeshi. Isaya ile sura ya 10 ule mstari wa ngapi? Wa 27. Anasemaje? Anasema tena itakuwa katika siku hiyo. Anasema tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondolewa begani pako. Sikiliza tena, anasema tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondolewa begani pako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa. Hilo neno kuna mambo ya kuzingatia hapa nitakueleza. Anasema kwa sababu gani vitaharibiwa hivi vitu? Kwa sababu ya kutiwa mafuta. Andika haya mambo sasa. Angalia hilo andiko. Angalia kuna haya ni mafuta yanayoleta kufunguliwa. Ni upako wa kufungua. Ni upako wa kufungua. Upako ambao unafungua. Upako wa kufanya deliverance. Ile ukombozi, unasikia ukombozi, deliverance. Huu ni upako ambao unahusika kwenye kufanya deliverance. Kufungua waliofungwa au aliyefungwa. Angalia hapa sasa. Anasema tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka. Kazi ya kwanza ya huu upako ni kuondoa vitu ambavyo ni mizigo kwenye maisha yako. Ni kuondoa. Kuondoa ni kuchukua. Vilikuwepo, sasa vinachukuliwa, vinahamishwa kabisa. Vinakuachia. Anasema utaondoka begani pako. Kwa hiyo kuna mzigo mingine watu wanayo kwenye maisha, amebeba, utafikiri ni ya kwake, ila amebebeshwa. Roho za kifamilia zinaweza kumbebesha mtu mizigo. Roho za kimaeneo zinaweza kumbebesha mtu mizigo. Watu ambao wanahila kinyume na mtu wanaweza kumbebesha mtu mizigo isiyokuwa ya kwake. Kuna watu wengine wana matatizo wanapitia kwenye maisha sio ya kwao, wala sio kwa sababu yao wanayapitia wanayoyapitia. Ni kwa sababu kuna nguvu ya giza imekaa kwenye ulimwengu wa roho na ikawabebesha mizigo. Ni hatari sana pia kuona upo kwenye nyumba ya Mungu na kuna mizigo bado umeendelea kuibeba kwenye maisha yako. Yesu anasema njooni kwangu, mjifunze kutoka kwangu, mjitie nira yangu. Anasema kwanza njooni yote nyinyi msumbukao na wenye kulemewa na nini? Na mizigo, nami nitafanyeje? Kwa hiyo ni hatari kuona mtu umemjia Yesu na bado umeendelea kubeba mizigo yako, kwa sababu ulitakiwa ukimjia Yesu akupe upako na mzigo uondoke kwenye bega lako. Kila jambo lisilokuwa la kwako ambalo lina watu na ni mzigo kwenye maisha yako ulilobeba leo liondoke kwa jina la Yesu. Nasema leo liondoke kwa jina la Yesu. Huo ugonjwa sio wa kwako, uondoke kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya madeni sio ya kwako, iondoke kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya magonjwa sio ya kwako, iondoke kwa jina la Yesu. Iondoke hiyo roho ya mafarakano kwenye nyumba, iondoke kwa jina la Yesu.
nasemesha kila roho ya hasara iondoke, hiyo sio kwako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo roho ya uchovu wa kiroho, uchovu wa kimwili, kwa mamlaka ya jina la Yesu ondoka, achia maisha ya mtu katika jina la Yesu. Anasema mzigo ule utaondoshwa. Rudi pale kwenye Isaya. Kwa hiyo upako huu unaondoa mizigo isiyokuwa ya kwako, unaiondoa kwenye maisha yako. Lakini pia anasemaje? Anasema na nira yake, hivi vyote ni vya kwake, na nira yake anasemaje? Na nira yake shingoni mwako, nayo nira sio itavunjwa. Kinachovunjwa kinaweza kuunganishwa, nira itaharibiwa. Maana yake huu ni upako ambao kuharibu ni kufanya kitu kisiwezekane kuunganishwa tena, kisiwezekane kukufunga tena, kisiwezekane kukuzuia tena. Kama kuna mtu uko mahali hapa na unamwamini Bwana ya kwamba kuanzia leo, kama kuna nira yoyote ambayo adui aliweka kwenye maisha yako, aidha aliweka kwenye afya, aliweka kwenye uchumi, aliweka kwenye elimu, aliweka kwenye ndoa, hebu piga kelele, sema pasuka. Sema kila nira haribika kwa jina la Yesu. Sema tena, kila nira haribika, achia maisha yangu. Sema nira za ukoo, nira za familia kwa jina la Yesu. Kila nira za kitaifa kwa jina la Yesu haribika, haribika. Tunavyosema hivi, kuna wengine unapona, kuna wengine kuna mambo yanakuachia, kuna magonjwa yanakuachia, kuna changamoto ulisi ni za kwako, lakini sio za kwako, zilikuwa ni za familia unayotokea. Hebu sema ziharibike, ziharibike, ziharibike kwa jina la Yesu. Sema Roho Mtakatifu, lete mafuta haya juu yangu ya kuharibu kila nira. Ninapasua kila nira, kila nira kwenye familia, pasuka. Wewe nira unayezuia watu kwenye eneo la ndoa, pasuka. Sema kwa sauti, pasuka. Kwa sauti ya mamlaka, pasuka. Sema kila nira kwenye eneo la afya, pasuka. Kila nira kwenye eneo la ndoa, kwenye eneo la elimu, kwenye eneo la uchumi, sema pasuka, pasuka. Niachie kwa jina la Yesu. Kuna mambo unayoona kwenye maisha yako yanahitaji upako ili yakuachie. Hakuna mtu atakayefungwa ambaye atakuwa amebeba upako. Wenye upako hawafungwi, wenye upako hawalogwi, wenye upako huwezi kuwanenea maneno ya kuwazuia au kuwabebesha mizigo isiyokuwa ya kwao. Kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa upako wa Roho Bwana ulioko juu ya baba yetu, na amrisha ule mzigo wote ambao wameweka kwenye maisha yako, waliweka kwenye afya, waliweka kwenye elimu, waliweka kwenye ndoa, waliweka kwenye kazi, kwenye nyumba, kwenye biashara, kwenye safari, kwa jina la Yesu huo mzigo uharibike, uchomolee kwenye mabega yako, uchomolee kwenye hatua zako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Anasema kwenye Ibrania na kuweka anasema wekeni kando kila mzigo mzito. Kuna watu mzigo wanao, ila aweki kando kwa sababu unaweka na mikono, unaweka kando kwa sababu upako umekuja juu yako. Sema upako. Sema kwa sauti upako. Sema kwa sauti upako. Sema tena kwa sauti upako. Sema tena kwa sauti upako. Sema tena kwa sauti upako. Huu upako unafanyaje kazi? Cha kwanza, mafuta haya ukipakwa tu yanadili na mizigo. Na in fact shingo ikifungwa au kazi mojawapo ya nira ni kifungo ambacho kinakuambatanisha na vitu vingine. Nira ni kifungo ambacho kinakuambatanisha. Umewahi kuona wale ng'ombe wanalima pamoja wanakuwa wamefungiwa ile nira kwenye shingo, linamuunganisha ng'ombe huyu na ng'ombe huyu. Kuna mwingine nira alionayo ni nira ya shangazi, yeye na shangazi wamefungwa nira inayofanana. Matatizo yaliyompata shangazi ukiangalia na kwake unayaona. Changamoto alizozipitia shangazi ukiziangalia na kwake unaziona. Kuna watu wengine matatizo walionao ni nira umeunganishwa na mtu fulani. Mwingine umeunganishwa na eneo. Kuna maeneo kama Nazareti ambayo hakuna mtu mkuu anawahi kutokea huko. Nathanieli anamwambia Filipo, anasema, "Je, lawezekanaje neno jema kutokea Nazareti?" Ni jambo ambalo halikuwahi kutokea, hakuwahi kuliona, hakuwahi kulisikia, na hakuna mtu mkuu aliyewahi kutokea Nazareti. Lakini safari hii aliyetokea Nazareti, huyu alikuwa ni Yesu aliyepakwa mafuta kwa Roho wa Bwana na kwa nguvu. Bila nasema akaanza kwenda huko na huko. Sio tu kwamba mafuta yalimchomoa Yesu kwenye ile laana ya kieneo, lakini pia yalimpeleka Yesu kwenye uwezo wa kuwafungua waliofungwa. Upako huu unapokuwa juu yako haukusaidii wewe tu, unakusaidia kuwafungua na wengine waliofungwa. Kila utakayemwekea mkono umwombea atafunguliwa kwa jina la Yesu. Kila utakayemwekea mkono umwombea atafunguliwa kwa jina la Yesu. Kila utakayemwombea iwe ni kwa simu afunguliwe kwa jina la Yesu.
kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mafuta haya yaliyoko juu ya baba unayoona yanafungua watu, yaanze kufanya kazi na kwako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haufungui watu kama huna upako. Tafsiri yake ni hivi: upako ni ufunguo unaofungua kila kifungo. Upako ni ufunguo unaofungua kila kifungo. Kila ambaye upako unakuja juu yake, hakuna kifungo cha uovu kinaweza kumfunga. Hakuna. Sema hakuna. Sema tena hakuna. Sema tena hakuna. Sema tena hakuna. Hapa nataka tuombe jambo moja. Mandaraka badabadaba. Shanda baba. Zeka badababa shaka. Niweke Zaburi 22 mstari wa 16. Zaburi 22 mstari wa 16. Shaka tabalabosh. Mandarika badabadaba. Kuna watu wengine kilichofungwa ni mikono. Miguu imefunguliwa lakini mikono imefungwa. Kwenye uchumi adui kwa kufunga mikono yako amekufunga kwenye uchumi. Mwingine ni tumbo limefungwa, adui amefunga usio na uzao wa tumbo. Mwingine anaweza kawa ni umefungwa kwenye eneo la ndoa, umefungwa usiingie. Au basi ukiwa nayo ikusumbue. Mwingine anaweza kawa umefungwa kwenye miguu, kila unachoanza umalizi. Hatua zako zinakuwa nzito, unaenda kwa uzito, kila kitu unafanya kwa uzito. Anasema kwa maana mbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenisonga, wamenizuia mikono na miguu. Anasema wamemzuia nini? Wamemzuia nini? Sema kwa sauti, wamemzuia nini? Sema tena kwa sauti, wamemzuia nini? Maana yake mtu huyu mikono yake na miguu yake imefungwa. Miguu kufungwa ni kwamba umefungwa usiweze kumiliki chochote. Unazaliwa, wazazi wanakuta wanaishi kwenye nyumba ya kupanga. Unaoa na wewe na kuolewa ukiwa kwenye nyumba ya kupanga, na unawaacha watoto wako wakiwa kwenye nyumba ya kupanga. Na kataa kwa jina la Yesu. Chochote ambacho kiliwasumbua waliopita, kama kuna ile ambayo tuliunganisha na mtu yote aliyepita, leo tunaipasua kwa jina la Yesu. Kila eneo. Mwingine hapo Daudi anasema, huyu ni Daudi anasema wamenizuia. Kumzuia maana yake wamemfunga miguu na mikono. Zaburi sura ya 2 mstari wa 3. Zaburi sura ya 2 mstari wa 3 anasema na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupilia mbali nasi kamba zao. Kila kamba ya mauti, kila kamba ya uovu, kila kamba ya magonjwa, kila kamba ya hasara, kila kamba ya uzito uliyoshikilia watoto wangu wasielewe darasani, kila kamba ya namna, achia. Sema achia. Sema achia. Sema achia. Sema kila nira juu ya taifa la Tanzania, ewe nira wa mauti, achia kwa jina la Yesu. Mahali pengine Daudi anasema shataladadadash. Nataka tukaombe mikono na miguu kwa dakika chache. Mikono na miguu kwa dakika chache. Uombe mikono yako, kila kilichofunga mikono, kila kilichofunga miguu kiachiliwe. Zaburi 25 mstari wa 15. Zaburi 25 mstari wa 15. Ngoja nikuonyeshe mambo ya hatari mno sana. Zaburi kaya baba shaka. Zaburi 25 25 mstari wa 15 anasemaje? Soma kwa sauti. Mambo usome kwa sauti kila mmoja. Wewe hapa tunakaribia kumaliza sasa. Soma kwa sauti, anasemaje? Soma tena kwa sauti. Ikawaje? Miguu yangu katika nini? Maana yake kuna mtu miguu yake imekaa kwenye nini? Imenaswa na wavu. Andiko jingine tena. Andiko jingine tena. Shanda kayaba. Kitabu cha Ayubu 13 mstari 27. Hili jambo alikuwa kwenye nafsi zangu. Ayubu 13:27. Kwa hiyo kuna watu kiomba hapa, unaombea miguu yako. Miguu inaashiria ishara ya umiliki. Miguu inaashiria kasi. Miguu inaashiria uimara, stability. Mtu kuwa imara kwenye maisha. Yoyote ambaye unaona yuko imara kwenye maisha ni miguu. Kinachofanya imara ni miguu. Miguu inaashiria mbio. Ndio maana Mungu anasema atakupa miguu kama ya kulungu, ni miepesi. Kunguru ana uwezo wa kwenda kwa kulungu, ana uwezo wa kwenda kwa wepesi. Miguu pia ni ishara ya kumiliki. Anasema popote utakapokanyaga nyayo za miguu yenu mtafanyeje? Maana yake kuna mtu amefungwa asimiliki. Kwa hiyo kuna vifungo vya miguu vinaweza kutofautiana. Kuna mwingine anaweza kuwa amefungwa ili asiende kwa kasi. Mwingine anaweza kuwa amefungwa ili asimiliki. Mwingine anaweza kuwa amefungwa ili asiwe imara. Asiwe imara kiuchumi. Asiwe imara kwenye huduma. Asiwe imara kwenye biashara. Asiwe imara. Leo tunavunja. Anasemaje hapo? Waitia miguu yangu katika mkatale. Maana yake watu wameifunga miguu. Ayubu anasema wameifunga miguu yake katika mkatale. Ni kifungo hiki, mkatale ni kifungo ambacho pia Paulo na Sila walifungiwa, wakafungwa mikono, wakafungwa na miguu. Ndio maana upako ulipokuja kwenye gereza, anasema vifungo vya wote vikafunguka.
Alafu anasemaje tena? Na kuyaua mapito yangu. Maana yake wameanza kuua hadi mapito, njia za huyu mtu wameanza kuzizuia. Wanazuia baraka zake, wanazuia mipenyo yake, wanazuia neema zake. Kama alikuwa asafiri, wanazuia safari. Kama kuna mahali angeenda apate kitu au apate nafasi, wanazuia hata hilo. Wanayaua mapito yake. Alafu wanafanyaje tena? Kwa hiyo kabla hawajaua mapito, wanafunga miguu kwanza. Anasemaje pia? Weka tena hapo, man of God. Anasema wajiandikia alama kuzizunguka nyama. Maana kuna mwingine miguu yake haijafungwa, ile imeandikwa huyu anapoingia popote akataliwe. Unanielewa vizuri wewe? Unanielewa vizuri wewe? Majeshi. Kwa kuna mwingine miguu yake imefanyeje? Imeandikwa. Mwingine imefungwa, mwingine imeandikwa. Akiingia tu mahali vitu vianze kuharibika. Kuna mtu anaajiriwa, anakaa pale wiki ya kwanza, wiki ya pili, bosi anamfukuza. Kwa nini unamfukuza? Tangu alipofika pale ndio mambo yalianza kwenda mrama. Vitu vilianza kuharibika. Kila akiingia, anaingia na roho ya uharibifu. Hiyo roho imekaa wapi? Kwenye miguu. Anatembea nayo, akiwa anatembea nayo kwenye miguu. Kila anapoingia, miguu imeandikwa akataliwe, asipewe nafasi, aonewe, apigwe, awe ni mtu wa ovyo. Imeandikwa. Kwa hiyo kila anapoenda, kwa sababu miguu yako ndio unaoenda nayo. Unaingia kwenye ofisi, unachotanguliza ni mguu wako, au unatangulizaga kichwa? Unatangulizaga nini? Maana kama mguu umeandikwa vibaya, umeingia kwa nini? Kwa mabaya. Umeingia, umetanguliza ubaya. Kwa hiyo unatanguliza ubaya kila unapoenda. Na miguu ndio hivyo, kila unapoenda. Yaani unaacha ubaya nyuma, unatuma ubaya mbele. Miguu inabaki mbele na nyuma. Unaacha ubaya nyuma, unatuma ubaya mbele. Andiko la pili hilo. Kila maandishi kwenye miguu yafutiliwe mbali kwa jina la Yesu. Ngoja nikupe tena andiko jingine. Kwa Biblia habari njema mstari wa 27 anasema wanifunga minyororo miguuni, wazichungulia hatua zangu zote, na nyayo zangu umeziwekea kikomo. Kwa hiyo kuandikwa ni umeandikwa ili uwekewe kikomo. Usikae ukanyage mahali fulani, usikae utoke nje ya Tanzania. Usomee Dar es Salaam chekechea mpaka form 4 Dar es Salaam, chuo ukapangiwa UDSM, kazi umepatia hapo manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo umezaliwa hapa, umesomea hapa, umepata. Wewe unaweza kaisi hicho nacho na chenyewe pia ni kifungu. Biblia inakuita nuru ya ulimwengu. Wewe unatakiwa mtu wa kwenda. Basi kama utaenda wewe, vitu vyako viende, habari zako ziende, biashara yako iende. Sema nakwenda kwa jina la Yesu. Ngoja nikupe tena andiko jingine. Oh, shalabokoriaba. Karababababa shaka. Hapo kwenye hiyo 12 mstari wa 5. Hiyo 12 Ayubu mstari wa 5. Sasa ile tulisoma 10 ngapi? 13 Sasa twende 12 mstari wa 5. Soma kwa sauti hapo. Anasemaje? 1 2 3 twende, anasemaje? Ayubu 12 mstari wa 5. Anasemaje? Katika mawazo yake huyo aliye na raha mna kudharau mashaka, tayari kwa ajili ya wenye kuteleza miguu. Maana yake kuna watu ambao miguu yao ni miguu ya kuteleza. Ni mtu ambaye hawezi kuwa imara kwenye maisha. Kila ukimpeleka mahali ukamweka, baada ya muda ameanguka. Anaanza biashara vizuri, baada ya muda anaanguka. Anaanza jambo fulani vizuri, baada ya muda anaanguka. Hao ni watu wa kuanguka, wana kifafa. Sasa kwa sababu tutaenda kuomba moja kwa moja na muda wangu umeisha, naomba nikupe aina nyingine ya upako. Alafu hiyo prayer point iweke hapo, tutaiomba mwishoni, ndio naomba nayo mwishoni. Nikupe aina ya mwisho ya upako. Ndio nimekupa 3 kwa leo. Aina ya mwisho ya upako, Zaburi 23 ule mstari wa 5. Zaburi 23 ule mstari wa 5 na wa 6. Zaburi 23 ule mstari wa 5 na wa 6. Anasema hivi, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Alafu inakuaje? Kinafurika nini? Mafuta. Kinafurika nini? Twende mstari wa 6. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Upako huu nataka kuongelea hapa ni upako unaokusaidia kwenye vita. Upako kwa ajili ya vita. Upako kwa ajili ya vita. The anointing for warfare. Kila vita unataka kuiendea, kuna mafuta yanayokusaidia, au kazi nyingine ya upako ni kukusaidia kwenye vita.
kukusaidia kwenye vita. Upako kwa ajili ya vita. Na upako huu nimeuchukua hapa kwenye Zaburi 23 mstari wa 5 kwa sababu ya mambo mawili. Rudi kwenye ile andiko nikuonyeshe mambo makubwa yaliyoko hapo. Cha kwanza anasema, umeandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika nini? Mafuta. Kazi ya kwanza ya huu upako wa vita ni kukusaidia kuyaendea yale mambo ambayo Mungu amekuandalia. Kuna meza ambazo Mungu amekuandalia kwenye maisha, na kila meza unataka kuiendea ina vita ziko njiani, ina maadui wa njiani, adui wa njiani, ina upinzani utakutana nao. Kwa hiyo kila ambacho Mungu amekuandalia kwenye maisha ili uwe au ili ufanye au uje uende, kuna upako unakusaidia kwenda. Upako nimeuita upako wa vita, lakini ninauchambua sasa. Ni upako wa kusaidia uweze kuziendea zile meza, yale mambo ambayo Mungu amekuandalia. Kuna mambo Mungu amewaandalia wampendao. Anasema kwenye Warumi, kuna mambo Mungu amewaandalia wampendao tangu asili. Mambo ambayo jicho alijawahi kuona, sikio alijawahi kusikia, wala hayakuwahi kuingia kwenye moyo wa nani? Wa mwanadamu. Kwa hiyo kuna mambo Mungu amekuandalia. Kuna meza. Meza, hiyo neno meza, tafsiri nyingine za Biblia zinasema ameandaa karamu. Maana yake ni kama sherehe. Sherehe ni tukio la furaha. Maana kuna mambo ya baraka, kuna mambo ya furaha, kuna mambo ya shangwe, kuna mambo mazuri ya baraka Mungu ameandaa mbele yako. Unayaendea kwa upako leo kwa jina la Yesu. Sema amina ya nguvu sasa. Sema amina ya mtu mwenye imani. Kazi ya pili ya upako ni kukusaidia kuyaendea yaliyo katika upinzani. Sio tu kuendea zile mambo ambayo Mungu amekuandalia, ni kukusaidia pia kuyaendea yaliyo katika upinzani. Ndio maana unaona anasema meza imeandaliwa lakini machoni pa watesi. Maana yake kuna wapinzani wengi wamekaa. Bado Daudi alipenya mpaka kikombe chake kaenda kafurika. Kwa hiyo ni kuyaendea kila chenye upinzani, unakiendea kwa upako. Unaenda kwenye mtaa fulani kuanza jambo. Ukishajua kwenye mtaa kuna watu wa ovyo wa aina fulani na aina fulani, cha pili unawaendea kwa huu upako. Daudi upako ulipokuwa juu yake, aliweza kumwendea simba na dubu na akawaharibu, akarudisha kila chakula kilichokuwa kimechukuliwa. Daudi upako ulipokuwa juu yake, alimwendea Goliati. Na ndio maana anausema hapa kwenye Zaburi, kwa sababu yeye ndo aliyemwendea pia Goliati. Meza iliandaliwa machoni pa watesi, wakiwemo na ndugu zake, wakiwemo na watu wengine ambao wakitaka aende, akapenya katikati ya upinzani. Hakuna jambo lenye upinzani ambalo baada ya ibada hii utaliendea ukalikosa kwa jina la Yesu. Lakini pia jambo lingine, upako huu utakufanya upate mambo ambayo wengine wanayataka lakini hawana nguvu ya kuyaendea. Kuna mambo ambayo watu wanataka ila nguvu za kuyaendea hawana. Na wengine sio nguvu hawana ujasiri. Upako huu unakuwezesha kuyaendea. Ndio ile kabisa, kila mtu anataka kumwangusha Goliati kwa sababu ya dau lilokuwa limewekwa na Sauli. Dau lilikuwa limewekwa ni kubwa. Atakayemwangusha familia yao itaondolewa kulipa ushuru sio na nini. Atapewa binti mfalme, atafanywa hivi na hivi. Dau lilikuwa kubwa. Kila mtu aliyekuwa mwanajeshi na alikuwa uwanja wa vita alikuwa analitamani dau. Lakini sasa utayari wa kwenda akapigana na Goliati, wewe utayari haukuwa ndani yao. Kwa hiyo upako huu unakufanya uendee mambo ambayo wengine wanayatamani lakini hawawezi kuyaendea. Haleluya. Jambo lingine, upako huu utaondoa hofu ya kupiga hatua na kukufanya uweze kuwakabili watesi wako kwa ujasiri. Upako huo unakuja na ubatizo wa roho ya ujasiri. Unakuja na ubatizo wa roho ya ujasiri. Unakubatiza kwa roho ya ujasiri. Maana yake unapotoka hapa, watu wa Mungu, ujasiri wako na kazi. Biblia inasema msiutupe ujasiri wenu kwa sababu una nini? Una thawabu. Kuna jambo fulani la baraka litakuja kwa sababu ya huo ujasiri. Maana pekee nasema tukupewa roho ya woga, kupewa roho ya hofu, bali tulipewa roho ya nguvu na roho ya uweza na roho ya upendo, roho ya nguvu, roho ya upendo na moyo wa kiasi. Ujasiri ni roho inaweza kumuingia mtu. Anasema sisi ni majasiri kama simba. Ujasiri wetu kama simba ni roho inamuingia mtu. Na hiyo roho inakufanya usiogope chochote. Simba sio mnyama mkubwa kwenye pori kuliko wote. Simba sio mnyama ambaye ni mrefu kuliko wote. Ni mnyama wa kawaida ila mwenye ujasiri. Nguvu ya simba ni ujasiri wake. Akipoteza ujasiri, tembo akitokea hapo, simba anakimbia. Na ujasiri huu kwako unakuwa ujasiri, ila kwa adui zako unakuwa utiisho. Nimesemaje? Ujasiri huu kwako unakuwa nini? Ujasiri, ila kwa adui zako unakuwa nini? Utiisho. Kutoka 23 mstari wa 27. Kutoka 23 mstari wa 27. Mungu anasema nami nitatuma utiisho wangu utangulie mbele yenu.
Na huu utisho angalia kazi yake, Kutoka 23:27. Anasema nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria. Maana yake kila utakayemwendea ule utisho unafanya kazi ya kumfadhaisha. Anyongonyee kwanza ili umpige vizuri. Alafu anasemaje? Nami nitawafanya hao adui zako wakuonyeshe maungo yao. Neno wakuonyeshe maungo yao. Kila adui alikuwa anaenda vitani wakati huo alikuwa amejifunika, anavaa silaha, amefunika mwili wake, amefunika kifua, amefunika kichwa, amefunika miguu kwa mabamba, amebeba na ngao, lakini Mungu atakuonyesha pa kupiga. Mungu atakuonyesha, yani adui huyu atakuja, lakini Mungu atakuonyesha katika yote aliyofunika kuna kichwa hajafunika, ili upeleke hapo jiwe lako laini na umwangushe kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa upako ufungue macho yako uweze kuona udhaifu wa adui zako katika jina la Yesu. Kila adui ana udhaifu wake, ila huo udhaifu ana uwezo wa kuufichua yeye mwenyewe bila kujua kwa sababu ya utisho. Jeshi majeshi, majeshi majeshi, ni majeshi ya nani yakipiga majeshi? Hai. Jambo lingine tena hapa, jambo lingine tena, upako huu utafanya watesi wasiweze kuchukua chochote mbele yako hata kama wanakiona. Utafanya adui asiweze kuchukua chochote ambacho Mungu amekiandaa mbele yako. Daudi anasema waandaa meza mbele yangu. Maana yake hiyo meza haikuwa kwa ajili ya watesi, ilikuwa ni ya Daudi. Tafsiri yake ni kwamba adui zako hawatachukua cha kwako chochote. Pokea upako huu kwa jina la Yesu. Nasema pokea upako huu kwa jina la Yesu. Pokea upako huu kwa jina la Yesu. Hai. Jambo lingine tena. Jambo lingine tena. Jambo lingine tena. Upako huu utakusaidia uiendee vita na kushinda na kurudi na ushindi. Sio kila anaenda vitani, sio kila anaenda vitani anakuwa ameshinda. Sio kila anaenda vitani anaenda na anashinda. Wengine wanaenda vitani wanafia vitani. Wengine wanaenda vitani na wanafia vitani. Wengine wanaenda vitani na wanafia vitani. Sasa upako huu utakusaidia uende na sio kapotelee vitani. Uende, ushinde na urudi na ushindi. Ndio maana Daudi anasema waandaa meza machoni pangu, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Alafu baadaye ukanipaka haya mafuta. Haya mafuta yalivyokuja nikaiendea ile meza. Sikuguswa na adui zangu, lakini pia nilipoenda kwenye meza nimebeba kikombe. Kikombe changu kikafanyeje? Kafurika. Maana yake aliweza kwenda mezani na akaanza kuweka vitu kwenye kikombe chake, akaweka. Kikombe kikafika robo, kikafika nusu, kikajaa, kikafurika na kumwagikia. Ukiwa na upako huu unahisi kuna mtu anatakiwa kuipiga biashara yako. Unahisi kuna mtu anatakiwa kuipiga ndoa yako. Aya, jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Upako huu unaleta maongezeko. Unaleta maongezeko. Unaleta maongezeko. Upako huu unaleta maongezeko. Haleluya. Haleluya. Ndio maana Daudi anasema mwishoni, kikombe changu kimefanyeje? Kimefurika. Sasa simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Nataka tuombe kidogo. Tuombe kidogo na tuombe. Tuanze na kuombea miguu yako. Na mwisho kabisa nitaamrisha upako wa Bwana uje juu yako, unaosaidia watu kwenye vita. Ule upako unaosaidia watu kujua yote. Utajua hata mipango ya adui zako akiwa anapanga kabla hajatekeleza kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Sema katika jina la Yesu. Na hapa kwa sababu tunaomba, naomba uombe serious sasa. Funika macho yako. Sema katika jina la Yesu. Kuanzia sasa na amrisha kila nguvu ya giza, kila kifungo kilichofunga miguu yangu, kilichofunga mikono yangu, kila alama kwenye mikono, kila alama kwenye miguu, toeka kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa na amrisha kila nguvu ya giza iliyonibadilishia miguu, ikanipa miguu ya kuteleza, ikanipa miguu dhaifu, ikanipa miguu dhaifu, toeka kwa jina la Yesu. Kila ambacho kinazuia hatua zangu, kila ambacho kinazuia kasi yangu, kila ambacho kinazuia miguu yangu, kinazuia nisimiliki, leo na kuamrisha kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa upako wa Bwana, pasuka, achia, pasuka, achia. Sema kwa sauti ya mamlaka, pasuka, achia. Sema pasuka, achia. Hapa auombi, unaamrisha. Kwa hiyo unaamrisha, tumia mamlaka na sauti yako itoke. Sema pasuka, achia kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu naamrisha kila kamba, kila nira kwenye miguu, kila nira, kila mzigo
kwenye miguu, kwenye mikono. Pasuka, achia, pasuka, achia. Achia kazi za mikono yangu, achia kazi za mikono yangu, achia uchumi wangu kwa jina Yesu. Hebu anza kuomba nikuone ukivunja na kuharibu, vunja na kuharibu. Anza na miguu yako. Unaweza ukaishikilia miguu yako ukaiombea, amrisha kwa mamlaka ya jina Yesu. Unaweza ukaketi alafu ukaishikilia miguu yako ukaanza kuiombea kwa jina Yesu. Omba kwa sauti, amrisha ya kwamba enyi nguvu za giza mnaweza kufunga miguu ili kuchelewesha hatua, mnaweza kufunga miguu ili kuzuia kwa jina Yesu. Leo napasua vifungo vyenu. Yakabarababa saka mandaraka baraba makayanda kataraba. Wale ambao unasemaga miguu inawaka moto, amrisha kwa jina Yesu. Na ninavyoomba kutokea hapa, nairuhusu nguvu ya Mungu na upako wa Roho Mtakatifu ukujie na uichilie miguu yako kuanzia sasa. Na amrisha kila nira kwenye miguu vunjika, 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 vunjika. Achia kwa mamlaka ya jina Yesu. Rakabadadadada ashanda mama mama rekadabadabadaba manda kaya baba eshaparadada rakanda baba manda rakaya. Wewe roho ya giza unanizuia nisimiliki, achia, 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 achia miguu yangu kwa damu ya kondoo. Rakabadababa ashanda mama mama yakaratala baba rima shaparadada likaradada saka yakanda baba. Achia miguu, achia, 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 achia. Akila uzito kwenye miguu, miguu inaashiria utayari. Anasema miguu yako ifungiwe utayari. Kuna ambao umekuwa wazito kwenye kuchukua hatua, maana adui amekuondolea utayari akakufungia uzito. Naamrisha kwa jina Yesu, hiyo nguvu ya giza unaeleta uzito kwenye miguu, achia, achia. Rakata akapayada ashanda na kayada rekada baba saka rakanda katanaba rantada baba yakanda baba saka. Amrisha, amrisha, amrisha. Upako uko juu yako, upako uko juu yako, upako uko juu yako. Wale wanaozuia usiende kwa kasi, waamrisha waachie, waachie, achia. Radabadabadabadaba mashanda rababa rikada makata raba mandaraka baba ashaparata lekaraba baba yantana baba rabobobos yakandana ashaparadaba lekandarada ayoka shanda kayaporia rekoporiata rakatatata ashatarababa. Waliozuia miguu yako ili usisafiri kwa jina la Yesu, achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Mliozuia miguu kwa ishara ya kwamba asipige hatua, hatua kwenye biashara, hatua kwenye ndoa, hatua kwenye uchumi, hatua kwenye huduma, hatua kwenye kazi, achia. Apiga kelele, sema achia, sema achia, achia miguu yangu, achia miguu yangu kwa jina la Yesu. Simama uombe na uombe mikono yako. Nisikia mikono yako ikipiga makofi wakati unaombea mikono yako. Haya baba baba, nena kwa lugha, nena rakana baba baba mashanda rakaraba lekashakapa yakantanana rabos yana radadadada. Uwe serious, uwe serious, uwe serious. Omba serious, omba serious. Rakadadadada yana mama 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 rakadabadabada shakaka rakakaka rakakaka hayando koriama leso paradada ekanda baba baka yakanda baba baba. Achia mikono, achia, achia mikono, achia, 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 achia. Amrisha wachie yanda kanda raba. Wewe ambaye hutaki ni saini mikataba ya kazi, wewe ambaye hutaki ni saini viwanja kwa mikono yangu, wewe ambaye hutaki ni
zishike fedha na zinisaidie. Wewe ambaye hutaki na kuamrisha, achia mikono, achia. Rakakakaka ashapapapa rakakakaka roho ya hasara, uharibifu kwenye mikono. Wengine mikono yenu ni ya uharibifu, imefungiwa uharibifu. Unaweza ukashika vyombo vikavunjika, unaweza ukaingia mahali ukashika kisha vikaharibika. Na amrisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Omba ukiwa unapiga makofi, amrisha ya kwamba waachie. Achia hii mikono, achia hii mikono. Inatakiwa ishike fedha, inatakiwa ishike dola, inatakiwa ishike fedha za mataifa mengine kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hii mikono hii makayada ishabadaba rakanana, ambaye hutaki nivuke kiwango fulani cha mapato ndani ya mwezi, achia mikono yangu, achia mikono yangu, achia mikono yangu. Ambaye hutaki nifanye vitu kwa mikono na viongezeke, achia mikono yangu, achia. Naona kuna mtu unapenya hapo, ongeza kidogo, ongeza. Yanda rakanda dada masanda baba rakanda baba saka yakanda bakabara rekanda baba yakabara baba. Omba tena, omba tena, omba tena, omba tena. Amrisha. Engetombea pia mikono yako. Rakaka ashatalaba. Wale watu wa kupiga vyombo, ombea mikono yako pia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naamrisha, achia mikono, achia kazi mikono, achia. Rakotoria ashapapapa rakatata yantarababa ashaparada rekanda baba mantalaka baba shakaboriata. Amrisha. Usimwangalie yote, angalia maisha yako, angalia maisha yako. Umekuja hapa kwa ajili yako. Amrisha. Achia. Angalia mikono yako hiyo na uiombea. Amrisha, achia. Achia mikono yangu, lazima hii mikono ifanye biashara itakayoenda kimataifa. Lazima hii mikono iandike vitabu vitakavyoenda kimataifa. Lazima hii mikono ishone nguo zitakazoenda kimataifa. Lazima hii mikono, lazima kwa mamlaka ya jina la Yesu. Randa kanda baba manda kabara baba yantara mama. Sema katika jina la Yesu. Funika macho yako na mikono yako juu. Nataka niamrishe na ufungue moyo wako tu. Roho Mtakatifu yuko hapa, upako wa Roho Mtakatifu yuko hapa. Roho Mtakatifu kwa neno la maarifa na amrisha kila nguvu ya giza. Hapa usimwangalie yote, achana na yote, atakayeanguka wewe achana naye. Na amrisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila aliyeinua mikono, ewe nguvu ya giza, ewe nguvu ya giza ambayo umeifunga hiyo mikono ukasema hatafanya chochote kikasimama au kikadumu, ataanza na kuishia njiani, ataanza na kutapeliwa na kudhulumiwa na kufilisiwa na kuibiwa na kupata hasara, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ambaye hutaki kazi zake za mikono zipate kibali mbele za watu, wewe nguvu ya giza, kwa damu naombea kina mama wote. Kuna mwingine adui, Bwana ananiambia adui amekusudia hata chakula unachopika mume wako asile. Aanze kukataa kula nyumbani kwa sababu ya chakula. Mikono yako, kuna kitu kwenye mikono yako, kwa Yesu ya nguvu ya giza na kuamrisha haribika kwa damu Yesu. Haribika kwa damu Yesu. Haribika kwa damu Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ulitobolewa ile mikono pale msalabani ili mikono hii ifunguliwe. Nafungua mikono ya mfanyabiashara yote aliyoko ndani ya nyumba hii, ambayo umekuwa ukizunguka kwenye mzunguko fulani wa mapato, unaenda unaishia hapo, unaenda unaishia hapo, unazunguka tu hapo hapo kwa muda mrefu. Roho wa Bwana na yaita haya mafuta juu ya kila mkono wa mfanyabiashara kwa damu. Hiyo nguvu ya giza ambayo imetoka kwenye eneo, inatoka kwenye familia, inatoka mahali popote na ikaifunga mikono yako kwa damu. Achia haraka kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia haraka. Kila ambaye mikono yako imewekewa alama ya uharibifu, alama ya uharibifu, na inua
ng'oka kwa jina la Yesu. Kuna mtu bwana ananiambia ulilala wakati mmoja usiku, ukaona kama vile watu kama wanachoma choma mikono yako kama na miiba. Wanachoma choma mikono yako kama na miiba na kuandika andika. Wanachoma choma mikono yako na miiba na kuandika andika. Bwana ananiambia nikemee roho ya madeni juu yako kwa damu Yesu. Hiyo nguvu ya giza na kuamrisha kwa nguvu za Roho Mtakatifu, toe kachia. Toe kachia. Panga kule nyuma, toe kachia. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu, toe kachia. Haraka kwa jina la Yesu. Hautakaa tena kwenye maisha yake. Ni ambao mlichora chora mikono yake, mkaandika, mkasema asifanikiwe, asishike fedha, fedha isikae kwenye mikono, madeni yamuendeshe. Toka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila ulia hapa na ulipaswa kwenda kwa kasi. Ulipaswa kwenda kwa kasi. Na adui ametia uzito kwenye miguu yako. Huwezi kwenda kwa kasi. Kila ukijaribu kwenda, mambo yanainuka yanazidi kuwa magumu zaidi. Na amrisha miguu yako ibadilishwe, upewe miguu kama ya kulungu, miepesi ya kuruka kila kikwazo, miepesi ya kwenda mbio kama Elia alivyopiga mbio mbele ya Ahabu. Pokea miguu miepesi ya kwenda mbio kwa kasi, ya kwenda mbio kwa kasi. Daudi anasema Zaburi 121 mstari wa 3, anasema Bwana akuacha mguu wangu usogezwe, miguu yako isisogezwe. Mungu anapokwenda kukupanda kuanzia sasa, hakuna wa kukusogeza tena, na kuotesha kwenye hiyo biashara, na kuotesha tena kwenye hiyo ndoa, na kuotesha tena kwenye hiyo maono, na kuotesha tena kwa mamlaka ya jina la Yesu kwenye kila ambacho Mungu amekuitia. Adui hata kuondoa kwa jina la Yesu, na kuotesha tena kila mahali ndani ya Tanzania. Wewe uende sasa kwa jina la Yesu. Nasema uende sasa kwa jina la Yesu. Nasema uende sasa kwa jina la Yesu. Kila nira, kila kifungo, kila mzigo kwenye mabega yako, ninauchomoa kwa jina la Yesu. Tulia hivyo. Kuna watu kama 7. Roho Bwana ananiambia anaachilia mafuta haya kwa nguvu juu yao. Ni mafuta yanakuja na kibali kisichokuwa cha kawaida. Kibali. Kwa ajili ya kibali kisichokuwa cha kawaida. Kibali kisichokuwa cha kawaida. Ni kama mambo yako mengine yalikuwa yamesimama. Kibali kisichokuwa cha kawaida. Roho Mtakatifu nisaidie kuwapata hao watu wote kwa jina la Yesu. Nisaidie kuwapata watu wote, kila alipo huyu mtu, mafuta hayo yaje juu yake sasa. Na yaita juu yako sasa. Ni kama malaika wa Bwana nimewaagiza tayari wayamimine juu yako sasa. Wayamimine juu yako sasa, juu ya kichwa chako sasa.